unaenda mwananda kuona wewe ukiwa tuna 3500 15 minutes unaenda kuona kio sasa mimi nikaanza ku imagine sana niko na nimechapa chapa ka 30 kako hapa ka 30 nika kujua nimechapa kwa Rolex 30 sasa akaniambia usijali wewe uko na haja nikulipie situnaenda kuona yeye bwana wamekaa wiki ndio ishe unajua nakujanga tu weekend peke yake. Wewe mama avaangi longi akikuja kwa kazi. Kuna zile skati za maskari. Hiyo tu ndio ameva. Alafu unajua amejaa huko. Alafu kinena naye imefanya nini? Imeshona. So wewe unaingia hivi afanda kwa mlango hapo. Sema shida yako. Kwa nataka unipigie watu wa nyumbani. Haya lete namba. Tip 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 anachukua namba. Kupiga roho inaingia. Yeye ukitaka kuongea na watu wako anakuambia haya waambie akupigie. Naambia wanakupigia. Kuna watu wenye wanaenda kupigiwa hivyo. Unaona? Na kuna watu wenye wanaenda kuzoom cinema. Wanaenda kuzoom matunda ya ililetea Adam shida. Hello? Hello? Ni mwanaume. Sasa wacha ufalenda kama demu. Hello? Yeah. Huyo jamaa amesikia sauti mbili? Sauti mbili. Anaenda. So kabla nijue hivyo niliambiwa una receive simu na nyamaza kwanza. Unasikia? Hello. Yes. How are you? No hurry. Fastly. Tume redeem minutes za Airtel bro. Tuko na 60 minutes 1 hour. 24 hours. How are you? Yeah, this is Olive Garvin. Who's talking to? Who am I talking to? Yeah, this is Mr. Bob Shakwila. Yes. Why are you calling? No, I've seen I've received a text I think from this this number that you are looking for a God-fearing man here in Kenya. Yeah, of course. Oh, sorry. Are you interested? So hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show. My good people, I'm sure all of you understand that this is the part 2 of yesterday's story. I told you Billy Omala was here and his video garnered over 400,000 views, and I'm sure this will be telling us or relating to us more of how these young boys, you know, someone told me mtu ambaye anaweza kuua rais, someone who can easily do away with your life is a young man. Billy was a young man who was used, because mtu ambaye ako na familia akiinua panga kukukata, like that gut feeling inamwambia this is a man like me, ako na watoto. But now criminals use young boys like Billy kuua watu. Now vijana hawajui makosa ambayo wanagarimu, iko na like the consequences, how heavy are the charges in courts. Let's dive to this to know why, to relate us to why Willis Ayieko was killed, and how these criminals do survive, maybe in prison or after. Billy has a wonderful story on his or about his prison life. Welcome. This is the Bob Shakwila Show. If you're new here, kindly remember to subscribe and turn on the bell notification. So hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show. I'm here with the billionaire Billy. Billy is this guy who was here with the prison tale, how maybe they were doing or having sex with, they are called correctional officers pale prison. But I told him that apart from that show, he was to bring us part 2, atuambie life in prison. Since many of you requested to know, many of you want to hear from him, like how was prison, those many years zenye aliserve pale, paka Maraga akapunguza punguza. Unajua alikuwa anahesabu siku moja ni siku moja, but Maraga akasema let it be day and night. Hapo ndiye aliweza kuponyoka. All that tutapata kwa story yake. Stay tuned and keep on sharing your stories with me. Keep on using my number iko pale chini, 0758527229. Thank you so much. I can't take for granted pale ambapo umetufikisha. Kwa subscribers pia endeleeni kusubscribe na kubonyeza like button hadi tufike mahali ambapo tunataka. Karibu sana kwenye show. Asante sana. Asante sana kwa kukubali kuja kufanya part 2 yes. Hapa Bob Shakwila Show. Yeah. Watu wamelia sana, wanasema uliwachanua sana na wangetaka kusikia more so this prison life. Yes. Ili kuaje. Tunaweza anza story iko. Yes, karibu sana. Story iko na wanasambanga history ni kitu nilifanyika. Mi kwanza nashukuru Mungu ya kwamba amenitunuku na uhai. Yes. Na sisi tumia pia uhai kimimi paka nitumie pia kusaidia wengine. Very true. My experience in prison, it is so terrible.
anza tu na day one. Paka vile those experiences, tough ones. Day one, ilikuwa ni kuwara. Kwa sababu, unakaribishwa na maragwe yenye ukulangi, unaona? So that food that you don't eat, once ukianza kukula food, inareact kwa tumbo. So day one, ilikuwa tu ni kuendesha. Hey, atari. Ukiongeza ile kututameka ile ya hii ni ngori yenye nimebeba juu unaambiwa. Alafu unakutana na watu wengine pia wako huko wako na hiyo ngori. Mm-hmm. Wanakuambia bro umebeba jeneza. So unakuta umeingiza baridi plus ile chakula yenye tumbo ijazoea unahara. Bro first day ilikuwa tu ni kuhara. Lala kwa kunguni, lala kwa chawa. Hizo ndio watu wenye wanakukaribisha huko. Unaona? So saa hii unasikia sehemu za siri huku nini. So unakuta umeenda mahali within kitambo waza kuzoea tikunguni kitambea unazaifanya hivi. Oh kisika chawe kitambea unazaichukua tu yako kwa makucha ufinye. Kitambo zoe bro. Ilikuwa terrible. It might sound ikukua ngumu lakini ilikuwa ngumu. Kwa mwenye my experience such life ni ngumu. Mi hata sezi taka mtu mwingine pia enda experience mambo kama hiyo. So my experience in prison ilikuwa so tough. Paka nikakutana na ile situation ni kama ile ya John akiwa Patmos. I experience vitu ni kama naota. Mi vitu zingine niliona kama naota juu. Hata kuna wakati nilisema mwingine akasema ni story za jaba. Sababu as ya pi kama it is real, unaona? Some pengine mtu anaangalia kwa kamera anaona the guy is just okay health na nini lakini ni sawa ni neema ndio tunaongelea. But wengi wamekufa kwa hiyo situation. Tuambie sasa the story. Now prison ukiingia kwanza hivi kitu ya kwanza blanket upewi kwa sababu hapo si kwako. Wewe unaingia wewe ndio pangwe wenye wanakupanga ni wafungwa. Wanawe Bob Shakwila makosa gani robbery masaa imefika unaambiwa hesabu lazima. Alafu naambiwa wakati ya maombi lazima. Na kuheshimu mwenzako ni lazima. Vitu ngapi? Vitu tatu. So, maombi, kuheshimu mwenzako. Hesabu ndio namba 1. Hesabu. Kuhesabiwa. So, Bobu hapa nje na mtazamaji amezoea maybe kushika pesa. Unaona? So prison, mahali nilikuja nikagundua prison inamaanisha nini? Prison ni kuwekwa mbali na vitu kadhaa. Utawekwa mbali na vitu mingi, ni vitu chache muhimu sana. Ukiingia kwa jela, utawekwa mbali na mke wako. Mbali na sex, unaona? That one you will never experience while in prison. No sex. You will become never. Heaven. You will never. Seven wanasema no marriage. No marriage, yeah. Ndio prison. Iyo unaingoa na mizizi kwa kichwa yako. What? Da! No sex. Kitu ya pili, no cash. No money. Kisika wakisama no money in prison, no money. Hakuna simu kwa jela. So no calls. Kitu ya kwanza, utakutana. Sasa, hizo vitu unaambiwa tibukuta, utavaa. Hizo nguo za ndani, utavaa. Hizo ni hujuma za maximum prison. So unaona, wanasema zinapunguza like hao wadudu wenye wanafanga wamejaa kwa jela. Hizo kunguni, chawa, mendes. Asa watu wanakatu, watu wanakatu hivyo. So, wanakuanga, wamekuweka mbali na hizo vitu. You will not access cash. You will not access sex. Because there's no woman unaletewa pale, unaona? So, kwanza wakikunyima right ya sex Bob, sijuu kama mtazamaji sijuu anakaanga miezi ngapi kabla hajafika kwa mpenzi wake. Lakini huko ukienda kugonga mvua moja wewe ulisha delete your story kwa kichwa. Ukienda kugonga mvua ingine kama iligonga 2011, 2012, 2013 na kuja kufungwa 2014. Hizo mvua zote unajua ukienda kufika judgment unaanza kurudisha fahamu. Tende nitaanza kuona kwa rembo nje. Nitaanza kutafuta kwa kashi yangu. Tatafuta kwa hata tenje ni kuwe na naweza ongea na watu, unaona? So hizo vitu, unakuwa hauna. Na ni vitu zenye tumezoea. So, ebu anza kuimagine, you are living without a phone, you are living without cash, you are living without sex. Na, there's no another option. So, unakuta, hali inakuwa ni kama stigma kwa akili yako.
ni kama uko abnormal, kwa sababu normal person lazima atongoze. Hata msichana mwenye ni normal lazima atongozwe kidogo. Yeah. So, ukienda kwa Langata women, wamenyimwa the same. Tuseme kwa women prisons, wamenyimwa sex. There's no way you can come close a man. Na unajua wanasemanga that thing haipikiwi chakula. Mm-hmm. Ni kutane kwa ingine. Hey. Sasa wewe ona hiyo kitu haikutani. Haizikutani. Mwaka imeanza January, imeisha December. Haijakutana. No, si kabisa. So, hey, unakuta unasema, ah, ni normal. Mm-hmm. Mm, unasahau. Unasema wacha ni sahau hiyo. Lakini pesa, sababu wezi sahau pesa, you need to, unafaa uoge. Sabuni za msaada hakuna kwa jela. Unanunua. Lazima ukue na pesa. Kwa warrant, uandikishe, wakuletee sabuni. Mm-hmm. So kama uwezi una sabuni, hakuna mtu atakwambia oga na mimi. Mm-hmm. Wewe kama una sabuni, oga majibu? Majibure. Yeah. That is life. So uta experience majibure, mwaka naenda, mwaka rudi bro. Haya, umesema utavumilia kuoga majibure. Kwenda loo, kwenda toilet, haja kubwa. Mm-hmm. Umeenda haja kubwa, unafaa utumie tissue. Hakuna tissue, unaona? Hii mambo ilikupata. Hizi ni vitu nili experience. Na nilikuwa nasema, ai, itakuwa ngumu sana, unaona? Mm-hmm. Lakini ilikuta ni kwa situation ya kukata kama ngombe. Si mwezi moja, si mwezi mbili, si mwezi, unaenda tu choo. Unajisaidia na kuna watu wamepanga. Unaamuka, eh. Sumamaliza, wewe unaamuka na kimiesi. Buda. Unaanza kusema, mimi sasa ni mtu type gani? Afadhali ng'ombe bwana. Wanaanza kusema, wewe unakata king'ombe. Unaona? Hapo ndo nilijua ng'ombe inaendaga najisaidia kama imekata ikienda. So, Bob, na mtazamaji, unakuta pale umeshaanza kuzoea wewe kubakingi na kinyesi nyuma. Mm-hmm. Sababu, although nobody will ask you, but now you are not normal. Yeah. Kwa sababu normal person akienda kujisaidia lazima atakuwa na kitu kujipanguza, kujisafisha. Yeah. Nikakaa nikafikiria nikasema hapana. I love to slim. Unaona? Kwa sababu Waislamu nao wanakuanga na chupa ya kushika udhu. Mm-hmm. Eh. Siku moja nikasema acha nishike udhu, nikatafuta kachupa kamaji nikapata nikaka maintain, so ni tu maji tudogo tena, ile maji venye wanashika udhu nayo there is not availability of water venye unafikiria ati maji iko hii kachupa ka 500 ml hako natumia siku tatu. Mhm. Mm, unamwaga hivi pap unashika udhu kidogo. So, ukitoka hapo tena, ukipeleka mkono hivi kidogo nasikia, inanuka. Sana hii mkono ndio unafaa kule nayo, unaona? Tena you cannot share other people's meal kama mko mahali mtu amechukua mchele ati wewe unashikanga udhu mkuje mkule na yeye. Mm-hmm. Eh, mkono yako na maji ku satisfy that you are very much clean. Mm-hmm. Unaona? Ni hata mwenye anakata kama ng'ombe. Sasa kata kama ng'ombe iko sawa. Yo, hizo ni peti, hizo ni zile ndogo ndogo, unaona? Hizo lakini zilikuwa tough kwa sababu nao unakaa uko uncomfortable. Unakaa tu hivi unasikia mkono ukiweka hivi inzi zinakuja zinajaa. Ukienda kutumia kale kama maji kupata maji mengine ni shida. Sasa pesa uwezi kuwa nazo. Hauna access sabuni ni shida, kwa access tissue ni shida. Bro, hata kama unaletewa, sababu kuna watu wenye, sio wote, wako kwa hali yenye nilikuwa ndani, unaona? Mm-hmm. Kuna wenye walikuwa, every 3 months, wanakuwa visited. Mm-hmm. Na family members. Family members wakifika, wanaleta tishu ili kubwa, unaona? Wanaleta sabuni miti mbili. Mm-hmm. Sikara wanawambia, miti sabuni ujua izingia miti full kwa jela. Mm-hmm. Ni marufuku. Kwa nini? Inaweza kuwa imebeba simu ndani. Oh. Inaweza kuwa imebeba malaini za simu ndani ama vitu fulani mtu akisamanga ni sabuni. Ni sabuni. So ikifika pale inapigwa piece ndogo ndogo hivi. Hazita kusaidia. Wanakata piece ndogo ndogo hivi, piece ndogo ndogo. Ile sabuni miti mbili inaweza toka sabuni piece 48. 48 pieces. Can imagine ni ndogo aje. Unatumia kama kameisha kama kakuosha vyombo. So tu sabuni unaletewa. Alafu wewe juu unaonananga sana, kuna watu waonanangi, unaona? Mm-hmm. Na kabagi kako, umeka hapa kwa ukuta, umeka katungu twako hapo, tuseme ni
spare uko na ile ngenye umevaa na nyingine mm-hmm. ziko hapo ndani na tishu unaona hizo ndio vitu za mfungo so mfungo na tishu eh ka tishu ka sabuni mm-hmm. kwa hiyo mfuko wako unatungua una ku brush meno hiyo ni hiyo ni executive eh brush unaweza kuwa nayo lakini unajua brush watu wanapigana wanaweza dungana unaona so wanaenda unakuta hata brush kama uko nayo ukishamaliza ku brush hiyo ifiche mbali Sachi ikikuja inachukua ngoto to brush tote inaenda. Utatoa pita na 50 kutafuta brush. Sasa unaweza brush tu once in a while wakati uko nayo wakati sachi itakuja ikienda nayo tena unaanza kushangaa. Utapata tena shilingi 50 nitafute tu brush aku. So ukiweka pale vitu zako wakati watoto wanaenda kuhesabiwa nje wale wa kwanza kuingia unakuta sabuni zako pale hakuna. We zimebebwa. Zimebebwa. Ile mfuko imebaki tu na kunguru. Kunguru ni hiyo nguo ya jela. Sasa white and black. Sasa wewe ulikuwa umesema miezi 3 uko sawa? Lakini zilikuja jana, leo haziko. Wewe. Tisho zimeenda, sabuni tumeenda. Paka unakuta jamaa wako na masabuni, wameweka jina. Kama ni Bob anaweka B. Anachora kwa sabuni B. B inaingia ndani hivi. So nikasa kiona mahali anaezaona eh hii sabuni juu anacheza nazo karata wananua nazo kama mchele ration kama ni kidogo sana ukipelekea mfungo sabuni kama tatu hivi anakuongezea ka ration unaona so mtu alichukua amepelekea mpishi jikoni mbe niongezee ration kidogo amemuongezea so unakuta wizi iko juu bado wizi iko hapo prison eh wizi iko pale prison kubwa sana kwa sababu wewe sasa mwenye uko nazo wewe ndio unafaa uchukuliwe. Wewe usitembeanga na bag ya sabuni. Lakini naivasha nilionanga jamaa mmoja alikuwa anatembeanga na bag yake. Eh, akitoka hiyo ya masabuni hawachi. Sabuni inaletea mfungo shida. Tishu itafanywa kate kama ng'ombe. So wewe na bag yako na hapa. Jua askari akikupata na bag apige search apate ni sabuni hiyo imeshinda. Haina shida. Eh, sasa shida ni kwa mfungo wenzako. Akipata tu hiyo bag tu umeweka mahali tu vizuri hiyo ni jackpot kwao watachukua so unakuta ku survive kwa jela ni survive kama una kosa usurvive kama wengine zoea kuoga maji kavu zoea kata kama ng'ombe au mushiki udhu so unakuta hali ni ngumu sana hiyo ni maisha nilipatana nayo tu pale Romand lakini wakati nilienda sasa nikafungwa nikafungwa sasa condemn nikaenda sasa kaa kwa watu wa condemn watu wa condemn at least jua mtoki simu kwa ndani so bag yako na sabuni yako zitakaa pale condemn hao ni watu wa gani ni watu nyama hukumiwa kifo. Watu nyama hukumiwa kifo. Sasa hawatokangi nje ati saa hii asubuhi amefunguliwa wametoka, sijui ameshinda nje. Hao waliletewa uji na drum kwa mlango wakapewa. Wakarudi nda? Wakarudi ndani. Kama kuna mmoja ni mjanja alitoka na ka mattress na ka blanket ya maanika nje. Jua wanakuanga uko segregated. So wakati mko segregated ukitupa blanket yako hapo nje utakuja kuitoa kama imepigwa na jua kidogo unaona? Jua imeipiga. Unaichukua naipeleka ndani. Na mvua ikaanza kunyesha, juu hakuna mwenye atakuja kukufungulia tena, itainyeshea tu. So ndio utupe nje, unakwanga umesema, "Eh, saa hii paka saa 8, wacha jua itawaka, jua itawaka." Unatupe nje unaacha. Like so pale kwa cell tu unasema, unasimama mbona katu kwa simiti, katu kwa simiti. Unahesabu hours. Kama mmekunywa hiyo ujenu saa 3, mkarudi ndani saa 4, saa 5 mtaletewa lunch. So wanaweza fungua saa 5. Prison. Na unaingiza kabla kitu kako ndani, mnapewa hiyo lunch. Mkifungiwa saa 5, hiyo sasa 6, saa 7 mtafunguliwa saa 8. Mchukue supper. Mkichukua supper saa 8, nyinyi mambo yenu ni mpaka lini? Kesho. Hakuna sasa mambo yenu yamemalizwa. Hata fanda akienda kwa mkubwa anaambia fande segregation, condemn wamekula, life na wafungwa wengine wamekula. Na wako ndani. Lete sabu, sabu yao ndio hii. Ndio huyo afande atoke, aache mwingine. Aache mwingine. So, unakuta wewe, hali yako pale ni ngumu. Sasa condemn, ndio ulikuta sasa ukichukua chakula yako, uache pale, utakula baadaye, watu wanaweza itibu, unaona?
condemn. Watatibu aje utakula. Wataiwekea nini? Wataiwekea kama dawa ndani. Mm-hmm. Alafu they will fuck you, unaona? Kai. Sababu umelala unconscious. But the worst you are, how are these people surviving minus sex? Eh. Hmm. So kuna watu wenye wamemaliza High Court, mm-hmm. Kenya Court, mm-hmm. Court of Appeal. Sasa wamebakisha Supreme. Supreme. Supreme haifanyangi criminal cases. Utakaa ndani. So wewe ukishamaliza sin kama unangojea power of mercy from the president. Mm-hmm. So mtu kama huyo hata kama unampreachia hope, mm-hmm. it's from nowhere, unaona? Yeah. Mm. Unaambia mtu akuwa na hope yenye hakuna. Nothing. Mimi niliambiwa kuwa na hope kwa sababu ungali na High Court, unaona? Mm-hmm. High Court hataki kuambia endelea na kifungo. Utaendelea nayo kuna Kenya Court. Mhm. Mm. Ya three judges. So hao wengine nini Court of Appeal nayo hiyo paka walipe. Mm. You pay them to come and listen to a case. A case. So unakuta wafungwa hawafiki hapo. Mhm. Wanangoja power of mercy. Sasa wanaingia deep kwa tabia za jela. So hao unakuta mtu alifia tu analeta wangu wa dawa za kulevia, hizo malagati na meza, unaona? Akimeza za kupunguza mawazo, akimeza analala kidogo. Unajua mtu mwenye amelala hana stress. Mm. Yeah. So unalala kidogo. So kama hizo dawa wewe umeingia pale na fomu yako ni mzuri au jamaa anataka ushiriki mambo ya jela, mm-hmm. sura yako imelete, maumbile yako imelete, una lack beads, unaona? Una ndevu. Una ndevu, una scratchings, bas. They will make you their food. Ndevu hata kama anasema hata kama anasema mbuzi mwanaume zii ndevu juu mbuzi iko nayo bwana inasaidia. Mm-hmm. No one is interested in you. None. So watatumia hizo kama lagatin, hizo attain hizo dawa madaktari wanazijua. Mm. Attain lagatin, cosmos, hizo dawa ni za watu wenye mafiatu. Kuwatuliza. Wakimeza anarudi normal. Yani inakuanga wewe ukimeza mwenye uko normal unakuwa cheese, unakuwa abnormal, na ule mwenye ni abnormal akimeza anarudi normal kidogo. Hizo ndio dawa zina function. So condemn chakula chako tu ukipewa tu pap malizana na hivyo alafu utulie. Mm-hmm. Unaona, so ni kulala 24/7 na si eti unasema unalala kwa mattress. Mm. Unalala kwa skanja. Mm. Skanja nikale ka blanket kenye kametumika, kametumikiwa na wafungwa wengi wakiendanga. Mm. Kameisha ako ukati unaingia, wewe ni mgeni unapewa hako. Mm. Kwa sababu watu wako na shida, wewe pia ndio umeanza shida. Mm. So wewe bado uko na damu, unaona? Yeah. Wana damu iliisha kwa mwili. Mm-hmm. Kuna hiyo wakati sasa unaambiwa make sure nyumba ni safi. Mm-hmm. Unatoa mattress unaweka hapa. Hizo za hao zenye wamelalia umekunja, umesimamisha hapa kwa ndoo maybe. Mm-hmm. Alafu unapanguza hapa hivi. Kuna kavaranda kako hapo ndani hizo to sell. Yeah. Wewe ni newcomer na nimeserve. Mm. Like 3 years remand. Lakini kwa condemn mimi ni newcomer, mimi ni mono. Kama kamono. Sasa wewe utakuwa hii mwezi utafagia vara na kumob. Unaambiwa hivyo sasa. Yeah. So mimi nikamka asubuhi na kwanza kumob hiyo faranda. Mm-hmm. Ilikandaganga msumari bro. Mm. Kuna alama hapo kwa mguu saa hii ni black. Mm. Lakini damu ikutoka. Baridi. Hakuna damu kwa mwili. Mm-hmm. No food yenye na sustain wewe ukuwa na damu pale, unaona? Damu iko tu kwa mali kwa mfupa. Damu huwa mfupa. Hata inaenda ndani. Yule msumari akaenda akaningoa nikasema hii itanipea tetanus. Lakini hakuna damu ilitoka. Na ilipona tu ikakauka yenyewe. Mm-hmm. Nikafagia tu hapo 1 week nikapigwa transfer. Nikatoka Eldoret. Mm. Nikaenda sasa Maximum Naivasha. Maximum. Naivasha. Mm. Watu ni wengi kama beast zile za kuendanga Tanzania zikikuja Kenya, wild beast. Wild beast. Wild beast. Hasa Naivasha. Mm-hmm. Kama wewe ni wa condemn, unaandikiwa unatoka kwa block yako. Mm-hmm. Mahali mmefungiwa. Mm-hmm. Nyinyi watu wa condemn. Mm-hmm. By then tulikuwa tunakaa C block, ilikuwa inaitwa C block. Block C. Tunafungula block C. Mm-hmm. Tunaenda kwa shule au tunaenda kuwekwa mahali pamoja. Yaani
ni ndio block yoshwe. Tuta tunekwa mahali pamoja watu waanze kusoma. Wengine wako class 1, wengine class 2. Yaani kitonyo na kuwafunza kwa jela ni vitu zenye ziko huko na mambo yenye kwa huko nje. Unafunza vitu za class 1. Eh, waanze kuandika. Hey, unaanza kuona yenyewe nilifanya kitu nyayo kufaa kumbe. Sasa unakuta uko mahali penye yenyewe ni pageni. Sasa wewe sahi Bob vinyuko hivi. Ukijipata huko umefungwa life ama death sentence, unaambiwa uende ujoin wengine kwa shule. Unakuta watu wamekaa hapo. Kuna mfungo mmoja hapa anafundisha. Unasema, what am I doing here? Am I at the right position? Just to keep them busy. Unaekwa busy. 2 hours. Wana ya nivo. Pepe tuvitabu. So ikifika saa 5, munafunguliwa wote. Munaenda hesabu. Unaona? Mkisha ingia hesabu, Bob. Ni hesabu. Kitu nye ulia, nilikuambia mara kwanza tukianza ni hesabu. Math. Hesabu usicheze nayo ni number 1 kwa jela. Hiyo inamaanisha wafungwa wako wote ama kuna mmoja. Hesabu ya wafungwa. Wanahesabiwa wangu after every 3 hours. Asubuhi saa 1 waenda wakunywa uji, saa 5 waenda wakule lunch, alafu wakaekae wakienda kufunguliwa masaa saa 7. Hesabu wakule wakishamaliza wahesabiwe waingie, unaona? So counting, au not when you're nesabiwa wangu kila mara mfungwa nesabiwa kila mara. Kila mara. So sheria namba 1 ni umeambiwa uheshimu hesabu. Wakati afanda anasema ni hesabu mali huko kaba. Usitoke. Kaba chini. As in? Una squad kwa hesabu. Oh. Uwezi hesabiwa kama umesimama. No. Unakaba chini, una squad chini watano watano. Usi squad mali ume squad watano atu wewe ni wa 6. Uko na deal mbaya, unataka kuharibu hesabu ndio ukimbie. Sasa utapigwa viboko kama mwenye ulikuwa unakimbia. Utapigwa. Ni kama ulikuwa ndio. Sasa mali nilipata maisha ni ngumu, ni Naivasha bro. Juu from Western to Naivasha lazima ukuwe unakuja Nairobi. Ni nini ya Nairobi? Watu wako ushago. Sasa imagine watu watoka ushago kuja kutembelea kwa Naivasha prison. Kwanza kama ni watu wawili wanafaa waweke 1400 ya fare kwa barabara. Hawajanunua bado tissue. Hawajanunua tissue. Sabuni. Hawajanunua sabuni. Naivasha au pelekee wale watu sabuni au wapelekee tissue. Wale wewe unaenda kuna kantini yao. Unaona? So wewe unaacha pesa unauziwa na ile bei ya pale. Kuna sabuni yenye ni sabuni zenye ziko sijui quality yake iko D. Quality D. Quality D ndio zinauzwa pale. Nyembamba hivi. Na ni sabuni full. So, hiyo sabuni ndio utauziwa na wakatekate wakupe ikiwa in pieces. The same, hivyo hata tissue. Na bado tu watakunyanganya huko tissue, unaona? Sasa, huko ndo nilikuta, joy inawaka more than mahali pengine. Nilifikiria huko tuko Mercury. Joy inawaka! Yani hiyo saa 5 ndio ifike ndio mtoe kwa zile manyumba za mabati zimejengwa. Muende na unajua ukuta imezunguka ukuta ngapi? 2. Kuta iko juu na visuguzi iko juu. Bro hapo ni mahali penye hata upige nduru aje haitafika nje. Sasa ukikuta kwanza, ukiruka ukuta kwanza unaanguka kwa guardwalk. Guardwalk iko na kisuguu kuta ndani. Ukuta nje tena kisuguu. Tena uruke sasa uanguke kwa police line. Unakimbia unaenda wapi kwa police line? So wewe ni upeleka nani kifungo ya? Alafu Naivasha maximum imejengwa iko katikati ya Kware. Ni Kware. So vumbi ikianza kupeperusha pale, bro, hii mambo ndio maana hata kusurvive ni ngumu Naivasha maximum. Chakula ikiisha, hakuna tukwenda kusema, afande, msijapata chakula. Wanachukua tu ile mwenye alikuwa anagawa, chakula ya huyu iko wapi? Chakula imeisha. Wanampiga viboko. Wanampiga viboko, viboko, viboko wakimpeleka jikoni, unaona? Mwenye hajakula? Mwenye alikuwa anagawia watu chakula. Ah, unyi mnagawana chakula kama tu mabusu mbusu. Kuna wapishi ambao ni wafungwa. Wenye wanagawianga wafungwa wengine chakula. Si eti wameemploy watu. We.
lazima ukue mfungwa pale uweze kaa employment. Mwenye ameemployed huko ndani ni askari jela peke yake. Akaenda mfungwa, unaona? Lakini hakuna hata mtu mwingine to from another state mwenye si mfungwa ama askari anaweza ingia jela. So bro, ngakuta pale ndani ni shida. Jua inawaka kama kitu ingine. Chakula hakuna. Unaona wakati ya December, venye hii mwezi ni ya December. Unaona wakati ikifika tarehe 25, nyanya zenye zilikuwa zimeoza na Ivasha Town, zile zenye zifanya zinataka kutupwa, zinawekwa kwa gunia. Zinaletwa zinatupwa hapo kwa jela. Sasa hizo ndio watamwaga kwa maragwe ama umwaga kwa cabbage ya mchana. At least ikuwe rojo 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 rojo. Nyanya zimeoza, lakini sasa kwetu hapo sisi hapo tunapepea, unaona? Sawa. Hiyo ndio chakula mzuri pale. So, unakuta kuendea chakula kwa laini ni mbio. Siaka. Eh, wanafungulia watu kama 1500 mara moja. 1500 au ni wafungwa, wanakimbia mbio. Na mfungwa mwenye anagawa chakula maambiwa, make sure wafungwa wamekula chakula imebaki. Hey. Isiishe. Nae, sasa unajua unapewa kitu ya kupima. Kuna kakombe kingine hivi kanakata kama ni ugali hivi. So imagine wewe umepewa kale kakombe, kuna mwenye atakata ibaki, jua anakata anavurutia kwa drum hivi na flash, kitu kama ka donut hivi. Unaekewa, unaenda mbele. Paka unaangalia ule jamaa. Ukifika kwa mboga ulemaliza ile ugali ulikuwa umekwa. Kale ka ugali ulikamaliza. Ukifika tu pale kwa mboga unaekewa supu pale unakunywa unaenda kwa nyumba. Yaani test. Huu lionja. Mfungu waezi kimbia. Wale mfungu walitoroka kamiti. Walishikwa kwa nini? Body haina energy ya kuenda 100 meters ukikimbia. Utashikwa tu haraka. Ai, askari mwenye anatembea atakuja tu na kushike. Kwa hiyo umekula nini yenye unaweza survive mbio? So unaweka kwa hizo condition ndio msitoroke. So unaweka kwa ile lack of food. Unaweka tu kwa hali ya usikufe. But you should not be strong. Yeah. Unaona? So ukikuwa strong unaweza kimbia 100 to 200 meters. Hiyo utakuwa umeenda. So uwezi enda 100 meters. Ukienda 100, 200, 300 wewe utakuwa mati. Ndio wale wa jamaa walishikwa tu kama mehema, amekuwa kama ile dushi imekimbishwa na ndege iko tu hivi. Hata mtoto mdogo anaweza kushika juu mwili yako iko unhealthy. Una nguvu. Haina nguvu. So pale kuna chakula ilikuwa inaitwa chemile. Chemile ni chakula kali. 2014 ndio tuligomanga mfungwa apate chakula yenye meva kidogo, lakini ile mahindi yenye maoza, na kuna wakati pia wakaleta mchele ya plastic ndani ya jela. Walileta huku nje, huku nje na sukari ya mkakata. Mkasema mchele ni ya plastic hatuwezi kula. Wanae nikasikia sisi tuko ndani tunaona ni huku nje mmeletea mchele ya plastic. Tukashanga kuna mchele ya plastic. Sijui ilipelekwa wapi. Unajua mali ilipelekwa kweli? Ililetwa ndani ya jela. We. Waje tuanze kukula mchele bro. Na mchele ya plastic hivi. Alafu ukikula unaendesha kama umemeza madawa ya kuendesha. Kila mtu alikuwa na diarrhea. Kila mtu alikuwa na diarrhea. Na ukidiarrhea ukufe, wanasema tu ripoti jela imeshinda huyu. Ameshinda na jela. Jela imemshinda. Mnapigiwa simu. Hello, mnajua Bob jela imemshinda, amekufa kwa mochari, so tunaomba mconnect na sisi, mkuje tuwasaidie. Wanawasaidianga. Wanawekanga kwa gari ya prison. Hawezi wacha mfungo mwenye amekufa, jamaliza kifungo hata amekufa. Bado tu wako ndani. Paka zikwe. Waweke mchanga. Joji. Certificate warudi. Afisa kuna afisa hata mwili kiletwa na gari ya prison. Wataattend hiyo siku za mazishi zote. Wewe kuna ofisa wanatumwa. Wakishamaliza kuattend hizo siku za mazishi, uzikwe. Certificate hiyo waende na copy ndio wapelekee Kenya Prison huyo mkubwa wao, huyo mkubwa aende kwa court. Anasema huyu mtu mlikuwa mmemfunga mkamleta kwa jela yetu, alilemewa akaaga. So judge anamrelease kutoka kwa court, unaona? Hiyo ndio process. Hauwezi achiliwa ati ulikuwa sijui nini na nini kwa mgo. Ati umekufia hapa wanakuachia hapa. They go with you till mfuki. The end. Unaweza kufukia pale mbele kama Yesu. Unaweza kaa siku tatu vufuke kama Yesu. Kisha vufuke tena na kurudisha. Wanakwambia wewe ni wetu. So bro, Naivasha nilikuta ni jela ngumu. Ile viatu nilikuwa nimetoka nayo Eldoret iliisha. Alafu furthermore, nobody came to visit me. Kwe, hata wife, bibi, watoto,
Nobody came. Mama. 1 year, hakuna mtu. Hmm. 2015, hakuna mtu. Ai, hata bro. Kwanza kuna bro yangu ni mwanamuziki. Anaitwa X Remedy. Hmm. Ukienda pale YouTube, search X Remedy. Mm-hmm. Utapatana na music zake pale. Hmm. Jamaa anasema bro yangu msanii bwana si akuja at least hata nione. Hmm. Bro ilikuwa shida sababu hakuna mwenye alikuwa anakuja. Sasa ifatu wenye nilikuwa nao zile mawawawu hakuna zimeisha. Zimeisha ile kuendanga huko chini kwa shule ukirudi. Ukirudi. Na nifaa juu ile jela ni kubwa. Sasa miezi kaa kuna kiatu inaweza kaa kama mwana wa Israeli ati viatu zikuisha nguo zikuisha unaona yangu iliisha we sasa nitapata viatu hakuna nitapata sabuni hapo nimekata king'ombe paka nimezoea nimejaribu kuwa Muislamu nimeona hapana sasa unaangalia nitasurvive aje unakaa na wengine unasikia wenye wana survive so unakuta mfungo mmoja yako pale na simu unasikia hello. Yes, nimetuma pesa yangu wrong number. Naomba tafadhali kama umeiona ni 300 ni 3800. Mm-hmm. Nitumie 3000 peke yake, chukua 800. Alafu mtu anatuma. Anatuma 3000. Anamwambia, "Umeiona? Nimeiona." Eh. Kuna watu wako busy. Akiangalia anakuta, "Oh, 3000 eh." Ajui imetoka kwa namba gani? Na ni message tu imeeditiwa. Mhm. Yeye juu yako busy anatuja simu normal anaenda hivi anakopi ile namba anaweka pale anatuma 3000. So inakuanga kushika watu wenye wanajifanya wako busy. Kuna watu wako busy na watu wako na pesa hata kula ramu unaona. Yeah. Sema oh ulikuwa umetuma wrong number eh mwingine anakuambia oh tutaonga mama na nyoka nyumbani nilikuwa namwekea 1500 waenda mshughulikie imekuja kwa kwa simu yako. Umeiona? Eh. Na I've never done that. Ai that is the surviving yenye nimesurvive na. Sasa unasikia jamaa anasema eh nimeiona. Aki tafadhali nirudishie 1200. 500 baki nayo ya shukrani. Mhm. Mtu anakuambia hapana, acha nikuwekee tu pesa yako yote. Anamwekea 4500. Of which as well. Wakati yeye anaenda kuangalia kwa balance kama alikuwa na 20k, anakuta imebaki 15500. Mhm. Ashanga. Kwenda kufuatilia hivi, kwenda kusoma ile message, ni namba imetuma hata zile mpesa. Aye, akienda kujaribu kupiga ile iliingianga kama imetransfer hiyo. Ndio mbio. Eh. Wale wana simu za wafungwa zinakuanga hapo kwa mkono. Na uliona kamitu walishikwa na malaini mingi sana. Mm. Anaondoka kwa ile naweka ile nyingine. Ndio anapumzika. Ikiingia tu papa. Anatuma. Zote ndio transactions ziko pale. Na maafanda wako pale wakikupata na simu bro watakuua. So kuna paka visuguu wenye wanaangalia maska. Askari. Eh. Sasa nikashangaa jamaa amesema Buda amenekea 45 toa anatoa 45,000 4500 sasa niite ule mpishi wa mchele akuje mweke 2500 bro mchele itakuja mwezi mmoja sawa sawa mweke 2500 amekewa huyu mfungwa atakula mchele mwezi na nyinyi mnakula nini. Sasa sisi usia tume mimi kwanza wakati huo sijui kuiba hiyo design. Una simu? Mimi sina simu. Mimi hata sasa ninakwambia ni vitu ndio zinaniletea shida. nataka ni serve my sentence genuinely. Genuinely you cannot be a prison genuinely bwana. Nikasema hapa Naivasha nitachukua njia gani? Na nilikuwa nahubiri. Mhm. Kwa nimechange njia zangu. Njia zangu zimenyoka. Kweli. Nahubiri. Bire nikaenda nikaambia mandugu zangu tulikuwa tunahubiri nao. Viatu zimeisha bwana. Sasa viatu nani atakupea? Kila mtu ako na stress. Kila mtu ako na stress zake. Mm-hmm. Kwanza wenye wanahubiri chini wameshona soli nyingine. Wewe kiatu hii inaenda kuisha anatafuta soli nyingine anaweka anapiga uzi. Si ati atoi anaongezea. Anaongezea tu. Sasa utoto wewe. Unaona? Kwa mnakaaje ma? Maisha hakuna man. Maisha hakuna. Sasa mimi nikasema hapa itakuwaaje? Mm-hmm. So nikasema acha niende weekend moja nipigie watu wangu simu. Mm-hmm. Nikaenda nikaomba simu nikapigia Made. Made, ni mimi nipigie ni vile akanipigia. Unasemaje kaanza Made? Ni kitu yenye uko nayo kwa hii simu. Mm-hmm. Nitumie hata ninunue tu sabuni alafu mambo mengi tutaongea. Hatuko wapi nikamwambia niko na Vasha Maxima. Vasha Maxima. Anataka kuwa mtoto wangu. Ai, madaka ni akia triso. Hmm. Triso,
wanapewa 150. Wakanipewa 150 cash. Mm-hmm. So, hao watu tulikuwa tunaombanga nao ndani, kumbe kuna mwenye alipita kwa kiwanja huko akanipata napiga simu. Mm-hmm. Na kwa hizo nyumba za kanisa za jela haufai usikane na mambo ya simu. Hapana. Simu si department imesema ni marufuku. Mm. Stay away from phone. Temana naye. Temana na marufuku yoyote itavunja nyumba ya kanisa, unaona? Mm. Bora kuja akaniambia wewe ulikuwa leo church, akasema hapana, nilikuwa nimeenda kutafuta sabuni kidogo. But umefika. Sabuni umetafuta? Umetafuta na njia gani? Nilienda kupiga simu kwa kiwanja. Nenda kupiga simu kwa kiwanja na kuna welfare, bro. Hey, mtumishi. Mtumishi. Umevunja loza za nyumba ya kanisa. Hey. So wewe, tutakupeana kwa in-charge wa block, akuweke kwa nyumba ingine. Nyumba ya mataifa. Nyumba ya mataifa ni yenye iko allowed kufanya kila kitu unataka. Mhm. Hiyo ni nyumba ya mataifa. Kuvuta kiraiko, unaweza kutuza kiraiko, sigara, hizi ma local cigarettes. Kutumia drugs tu. Drugs. Mm-hmm. Any type of bullshit. Hizo nyumba zina sharia mingi. Mm-hmm. Hizo nyumba zimeandikwa tu, heshimu mwenzako, usiibie mwenzako. Yeah. Tosha. Ile kanisa imeambiwa, sijui usifanya nini, usipatikane na simu, usipatikane na vitu gani. So, mambo mingi bro. Wezi nyumba za kanisa. So, nikaambia jamaa cha niombe msamaha, nirudi, wakaniambia hapana, it is enough. Umesha stressiwa mpaka na maskari. So, wanataka tu kutreso juu na kaanga wapi. Wakipata unakaa nyumba ya kanisa, watakuja vunja nyumba, watasema unakaanga simu za marufuku huko. So when bro akaniamisha without wasting time, in short waliniamisha, nikaenda kwa nchaji. Nchaji akaniambia wewe ni nini mbaya? Nikaambia wacha tu venye wamesema ikue. Juu hata mimi sasa nimefungwa condemn, sasa hata hii vitu kidogo kidogo inakuwa hata wacha ikue venye itakuwa. Mm-hmm. Lakini man mahali nilipelekwa, nilipelekwa kwa ground floor nyumba moja hapo. Sasa kumbe sikuwa nimeona kifungo. Sasa ndio kumbe nyumba ya kanisa hapo tu ni kuimba, wamesema maombi lazima baada ya hesabu mnaomba, mnaimizana, mnala. Bro, kwa hizo nyumba zingine. Vita ni ration. Vita ni kitu yenye makubalika. Hey. Mtu akikosa tu kidogo ama ukuje tu ukale bagi yako hivi ukuta sabuni hakuna. Na ni shuku tu ni wewe. Ngumi. Wow. Bob, sabuni yangu umepeleka wapi? Yaani ukulange mchele leo umekuja na kamchele. Sasa sabuni yangu imepotea. Sasa Bob akulange. Unasikia jamaa anasema, "Na Bob akulange mchele." Hii mchele ametoa wapi? Hii mchele amekula lunch time alitoa wapi? Okay. Sasa sabuni zimepotea. Unatafuta ushahidi gani? Sasa mimi tu ni Bob, acha tu masajuni itafika. Hesabu ikipiga tu hesabu imeisha, watu wamesha kula, tumekuja. Unajua lazima hesabu ya mwisho kupata malona la langa. Bob, leta sabuni yangu. Ah, sabuni. Sabuni gani? Unaweza sabuni gani? Unaweza sabuni gani? Wajamaa wametulia. Majaji, wafungwa. Wanasema huyu jamaa anakupima. Anakuuliza sabuni gani? Ati si ndio? Unajua kwa nyumba kuna mzee wa nyumba. Mzee wa nyumba anakuuliza, "Wewe lunch ulikula nini?" Mchele. Ulitoa wapi pesa kununua mchele wewe? Pena sabuni yenyewe ulinunua nayo mchele? Ah, mimi bwana nimesema kwa na pesa nini? Jamaa ameshakuingia. Tubu. Alafu wale wanasimama. Kitonyo wanachunganga tu ni ndoo ya maji zimekikia matresi zao. Bro, kama uji kurusha, utarushwa. Alafu kuna mwenye wako na zile waya za kugwara moto. Kita kuvuta fegi, kuna venye tuko tunaona. Kuna kwanga tunamunda makuti, so unagwara kwa flow hivi na zile sparks zinaanguka hapa, inaleta nare. Kisha leta nare, so una ashia bangi yako ama una ashia nini fegi yako. No? So tule tuwaya, wale wa jamaa wako na watu. Mm-hmm. So wewe umekosekana kujitetea jamaa na kudunga na hiyo waya mbaya sana. Hey. Kata sabuni yangu kutana. Na mdunga. Hey, serious. Hey, utadungwa bro. Utadungwa usipojua kusukuma ule jamaa uende kwa ndoo urukie ndoo mwage disturb hao wengine waingilie. Bro, utapigwa hata unauawa. Hmm. Hey. So
Kwa hiyo nyumba tu the first day tu nimeingia hivi. Kumbe jamaa alienda akachukua mchele yake akaleta hapa. Sasa sijui anasema imegawiwa. Huyo jamaa akona mtu mwenye anagawanga mchele yake. Kumbe hii ushoga hii kuna jamaa mwenye anakulanga na kujanga na kata chakula yeye analetanga chakula mchele, maharagwe. Huyo jamaa anakuja na sasa kuna sijui venye walifurugana mchana akakwambia usikuje kwangu chakula, unaona? Jamaa kukuja. So kumbe jamaa alikuja akakata. We. Huyu msee ameona tu ni watu hapo kwa nyu. Alikuwa faite. Meru. Nani bwana, wapi mzele yangu bwana? Mzele yangu nani amechukua mzele bwana? Nani amekata mzele yangu? Mzee wa nyumba hii ni mambo gani hizi sasa? Na hiyo tudio siku nyingine nimeingia hata sijasomewa sheria ya yako kaseli. Mzele yangu nani amekula bwana? Wamekwekea sasa mimi. Sasa wakwekea mimi. Bwana kuna jamaa alikula mchele kwa hiyo nyumba. Mchana. Mzele yangu alikula ito wapi wewe? Mzele yangu alikula kuja hapa. Kuna limu. Jamaa kapigwa hapo. Wow. Mimi sana nasikia ile ni katizia sababu ni awkward act inaendelea lakini kila mtu amenyamaza. Pewe acha tu watapoa wenyewe. Acha waendelee. Masani. Mchele unarushwa pale. Kuna ile mamururu. Mamururu ni zile za kukula chakula. Ni ya mabati. Inagonga ukuta huku mpaka askari asipokuja hapo mwenye amekaa kwa block usiku agonge hapo, nini mbaya inaendelea? So ndio nyinyi mmeshalokiwa ndani. Askari akigonga ni mnatulia, hata akigonga mnaweza amua kutulia ama muendelee nyinyi mpaka asubuhi ndio mnaweza kufungulia, unaona? Wanagonga papa nini inaendelea hapa, hii mnaniiba mzee. Kumbe huyo jamaa hajaiba, ni kijana yake alikula mchele. Jamaa amedungwa na hiyo gwara. Dungwa. Kuna mzele yangu. Ndiyo watu wanaona damu kidogo wanaanza kutawanisha watu. Hey, tulia. Wewe bwana, ulikula mchele wenyewe kwa nini? Mimi sisi nina mchele, mimi sasa. Unaona, wanapigana vitu kama hivi. Kidogo wiki inakata haijaisha sabuni. Sabuni yangu ilikuwa hapa mtu amechukua. Sabuni yangu ilikuwa. Hey, bwana, woo, vita, nini? Hey. Jamaa anakaa kidogo anapumzika, anawasha bangi sasa, anaona kukula bangi. Na unajua mimi nilikuwa natumianga bangi. Nikiwa romant nimetumia bangi sana hata nikiuza. Sasa hapo unauza bangi ndani ya prison. Nikiwa romant Eldoret. Sasa hapa mambo imekuwa mbaya. Nitafanya nini? Sasa niko kwa wamesema nyumba ya kimataifa. Bangi inawashwa. Naona hapa hivi unafaa kuwa roho juu ndio survive hapa. Sababu sasa hapa ni vita. Mimi hakuna mambo ya Biblia hapa. Alafu pale unaona jamaa amechukua ile Biblia ya New Testament. Ndio wanakararua. Wanasokotea bangi. Piga kwa ra. Waogope Mungu. Waogope Biblia. Bwana. Nasema mwenyewe hii ni ya mataifa. Wale majamaa wakaniambia ukikaa hapo miezi 3 tutakurudi. Tutakurudisha. Maana nilikaa tu pale wiki moja. Shida ikakuwa imenilemea. Surviving pale inataka wao kila mara. Tempa inataka ukue encouraged na bangi. Nikarudi kwa bangi. Sasa maisha yakakuwa ngumu, ndio utoe stress, sasa piga moshi, akili changanyikiwe. Utulia, unaona? Unajua nasemanga unakuwa aire. Unaanza kuona kama there's no problem. There's nothing. Everything is on a high level. Kaanza kuvuta. Kidogo jamaa alikuwa anauziwa bangi hapo akaniambia, "Blanks, usitakuwa unaniuzia hizi bangi." Bora ikabidi nianze kuuza bangi. Ulikuwa unatoa wapi? Kuna kateli nje ya prison. Kuna maskari wako na mafungo wenye wanawa connect wanawaletezo vitu. So hawa wanauza pale na mi bro nikaanza kuuza bangi. Na within 2 weeks nilikuwa nishanunua viatu. Nishanunua nimeshona kunguru wengine at least iko na adabu. Unaona ile kufunga na kamba kama Bruce Lee. Sasa sio hiyo. Niko na nyingine yenye niko na belt ya nini? Ya nguruwe ya kunguru ya jela. Niko at least sasa, unaona? Yeah. Sababu wamesema no risk, no gain. Yeah. No pain, no gain. Sasa mimi nikaanza kuuza bangi. Nikauza bangi. Within 1 month, hata mimi nikaanza sasa kununuanga mchele yangu kwa jela na kula. Kaanza kula diet kidogo. Natembea hivi naambia jamaa niletee tissue za soo, naletea tissue 3 nampea soo. Mambo ya kukata kama ng'ombe, kienda kwa choo, ikaisha. Nikaanza kuona yenyewe, hapa ni only the strongest can survive. Yeah.
genuine living in prison uwezi manage. Asa nikaanza kuuzianga watu bagi. Nikienda nika unajua huko mtu anakuambia mwenye uliuzia jana anakuambia pea bagi moja ni 500. Pea moja huyu moja huyu moja unipe mbili. Hiyo ni 2500. Yeah. Asa jamaa mmoja tena asa changamoto ndio hizo. Jamaa anasema sikulipi. Na anakataa. Eh, anakataa. Na jamaa anapiganga paka maskara na watoa mbio. Umemuzia. Eh. Masiku zingine analipanga. Hao ndio walikuwa wanapewanga mateni na malagati. Eh. Sasa lagati simemwambia, nimeenda kumuza, ah niaje Bob papa. Eh, si ile kitu yangu nitumie. Bwana. Wewe unanipanga ndo nakutumianga. Sasa sikutumii. Nipeleke mahali unataka. Unanuzia marufuku na kuja kunipeleka peleka. Na mimi ni maandikwa. Sasa atashangaa hiyo center mdai aje. Ni jamaa anakuanga na kisu. Kisu kupatikana kwa jela ni ngumu. Ako na kisu. Jamaa ako na kisu yake kujiprotect. Na si kujiprotect na wafungwa peke yake mpaka maaskari. Yeye akibeba vitu zake kwa kinena maaskari wamwattack, yeye anawattack. Eh. Hey. Attack each other. Yeye amefungwa death, mimi nimefungwa death, wafungwa amefungwa death. Wanasema huyu afanda na kusumbua, yeye akotapa 55 years yaende. Eh, 55 years ata retire. Eh, mimi nitabaki hapa na life in prison, nitabaki hapa na serve death. Hapa ni nyumbani. Unaona? Sasa nikaenda nikaambia yule jamaa mwenye alikuwa amenipea kazi. Jamaa fulani anaitwa Jeff. Bwana nilimuuzia bangi ya 2500 na leo amekula tena ya 2K. For 2500 amesema amekataa kulipa. Anambia bro, unauzaje bangi kama hujapewa pesa? Money first. Chukua pesa, peana bangi. Wewe bangi na guma kwa kinena. Chukua pesa, peana bangi. Wewe unapeana bangi alafu unaanza kufuatilia pesa. Na hapa ni prison. Sina kupanga 1800, hiyo pesa nitakata kwa pesa yako. Mimi ni askari. Mfungwa. Mfungwa mwenzako. Mfungwa mwenzako lakini sasa yeye yako ligi zingi. Ligi zingine. Ligi zake yeye anaangalia maskari yanamletea marufuku. Analetewa masimu akiuza. Analetewa bangi, ananifungia mimi nauza. Analetewa viraiko na hizo vitu zote. Hizi za kuweka mapua na sikia. Hai, kama. Hiyo si indama. Indama ni bangi. Hiyo ni ruara. Naitanga ruara. Hizo vitu jamaa alikuwa analetewa. Sasa jamaa tukaendelea tivo akaniambia ule jamaa sasa usiai uza kitu kama hujapewa pesa. Hiyo uzi hiyo ni kupeana unapeana. So jela sio na second badilisha. Sasa nikaanza kuvuta bangi nikiuza. Hata mimi katafuta skodi yangu na risk bro. Ah, siku moja akapiga search sekunde zikapatikana. Hey. Nilipigwa. Wewe. Nilipigwa kwa sababu wenye tulikuwa nao kwa nyumba walikuwa wanauliza unajua nyumba venye imejengwa hii ni ukuta hapa kwa ukuta nyuma huko ndio mlango. So huko nyuma ya sele yenye tunakaa kuna grill imepita hapo juu. Chuma za grill, chuma mzito mzito. So space kama hii ya kuingiza hewa ndani. Sasa pale mimi nilikuwa nimeweka kambao nyuma ya hiyo ukuta. Na gulu. Sasa wanapiganga sacha hapa ndani. Mimi na hizo vitu ikifika saa 10 usiku mimi naamuka na huko hapo. Sasa walikuwa wanakujanga wanatafuta ama inafama wameshawaambia ngieni hapo mtapata bangi masimu. Wanapiga saa, wanapiga senza. Mimi nimetulia mani, nimekula ngwai na wa maintain tu hivi naone tu rada yao. Kuta rada yao hata washiki network. Askari hazipata mtu kama kuna informa. Hata hapa nje. Askari hazijua mwalifu kama jambiwa, Bobu ndio mwalifu. Ni mwalifu. Unaona? So huko ndani ma informa wanauawanga. Wanauawa? Wanauawa tu. Dry. Anapigwa visu tu na majamaa. Anakufa. Jamaa anajitolea tu acha mimi ndio uniform. Sasa kwa hiyo nyumba tulikuwa na uniform. Uniform tunakula na yeye. Yeye wakati ulipigwa search, yeye unajua na kugusanga roho hivi. Ai. Afande. Hii mtu bwana roho inapiga bwana. Hii aende tu main aende achilie uzito. Wewe ni uniform. Ni afande Ahmed. Unajua sasa mkipigwa search kwa cell, mnaambiwa toeni tokeni mkiwa uchi. So mnatoka mkiwa uchi ya mnyama ama uchi ya kuzaliwa. Unaona, so unanielewa? Yeah. So afanda akikuja asubuhi 5 aseme tokeni uchi.
ni uchi. Wewe utoke ati uko na kabuku ta ama na ka vest. Hmm. Bro una declare wo. Wewe ni kama sasa venye wale wa jamaa wa Gaza wanafanya Israeli. Wana declare wewe nyawa tawezana. Yes. Afanda atakupiga. Mhm. Kama mwenye umekosa kitambo gundue ni bukta huko umetoa. Umeumia. Atakuwa amekuumiza. Mhm. So ukisikia tu tokeni uchi tunatoa nguo zote nje. Unatoka ukiwa hivi. Mhm. Alafu unaenda unapitia sensor. Unaenda kwanza kwa press ups up down up down up down. Alafu unapigwa sensor hivi. Mm-hmm. Kuna kitu inalia unapiga sensor huku nyuma. Kuna kitu inalia unaambiwa songa mbele. Hasa manguo zenu zinapigwa sensor. Hakuna kitu hata laini ya simu ukiweka hivi hapa. Mhm. Uweke laini hapa hivi. Italia. Sensor ikipigwa tu inalia. So wewe laini utaweka wapi? Hakuna. So unaona wewe ukiwa uko uwezi kuwa na simu Bob. Mm. Eh. So wanapiga search wanaenda bila kitu. Smile. Wanaona naambia yule inovama bwana. Ai bwana wewe umetudanganya bwana. Hapo umetudanganya. Eh. Sasa yule jamaa wa nyumba hata yeye hakuwa inovama. Ni ile tu alimwambia wakati walimshika hivi roho. Sasa afande mtu anadunda roho bwana. Mm. Eh. Busikia? Kanda anamchukua. Kuja hapa. Wewe sasa. Si mimi, mimi sidundi roho bwana. Mimi niliacha kudunda roho venye nilinyongwa. Sasa hawa jamaa anashikwa hivi anasikia. Afande huyu mtu ataenda tu choo. Mhm. Unajua Naivasha unaekewa gazeti. Mhm. Unakuni hapo. Wanaona mafi kiniesi. Wakishaona kiniesi wanajua una kitu umesunda huko. Mhm. Nakwambia enda. Sasa wanasema wewe, wewe enda tu ukalie gazeti. Mhm. Ya nambia fanda, fanda zina kitu wana. Mie hata zina kitu. Dorwa roi kata kudunda zintakuwa ni mekufa wana. Alwa mkali. Wakashika tena mwingine. Mie kuja. Wee kuja hapa. Naenda hapo ni kismile tu kidogo. Wanaguza roo. Ya, ata iduni kama ni mededi. Ulisha dedi. Wale majamaa kuenda kupeleko. Wanasema fanda hata nye mewacha vitu wana kwa nyumba. Angalini kwa gadhu wako ya nyumba. Aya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 y
wakaenda kwa set. Wanaenda kukuni huko mbele ya gate, mabari ya gate huko. Waende waachilie uzito, wakonofama kuna kimiezi waambiwa wae. Waende. Bro wale wakatuseti. Sitika kuja nikapatikana, wakakuja kawangia guard walk. Wakapata vitu. Wakapata vitu. Guard walk wakatualingia tu guard walk hivyo wakapata vitu zimefanya nini? Zimehangiwa hapo. Bro walichukua jackpot. Masimu, hiyo siku nilikuwa nimecharge masimu. Ilikuwa niko na maizo viraiko, ruara, bangi na masimu. Zilichukuliwa zikaenda. Na nilikuwa nakianga paka watu. Nilikuwa nakianga paka watu wengine. Wananilipa, unaona? Hai. Hawaku tufungulia huku ndani ya tituende tuone, sisi wenye tuko kwa nyumba. Walipita tu na gado huku ya, wakaenda, wakasichukua wakae? Wakaenda. Sasa, sisi tukafunguliwa, kabla tufunguliwe, tukachukua ndo mbili juu, inakuanga juu. Nisamia ndo mbili, nikapeleka mkono. Wapa, inakashika miss. Hakuna kitu. Ai, nikashutuka bwana. Unajua wafungo ukichukua mali yao, wanakuchukua hata wewe. So mimi nilifanya kuangalia, nikakuta hakuna kitu bwana. Nikaambia jamaa mgeni tuko tunakaanga naye. Msioka hebu angalia. Msioka kaenda kaangalia, akakuta hakuna kitu. Akaniambia, akachungulia hadi. Blanks, uwezi ona nje. Mkono tu unapitisha, si chuma ziko hivi. Sasa hapo unapitisha mkono unaenda kwa chuma hapa nyuma hivi hapo. Akaniambia blanks, mimi ni kama hizo vitu zimeenda. Juzi vitu zingeenda, hatungebaki hapa. Ai, hatungebaki hapa. Tungepigwa pingu wote na hii nyumba ingevunjwa, tutawanishwa ma blocks na hata tupigwe na twende sell. Yes, yes. So hizo vitu hazijapatikana. Kuna mtu. So ananipea advice. Ananiambia kuna venye mimi naona nataka kuhamia vitu za hawa jamaa. Watakuletea shida. Watakudunga dunga bro, utamaliza sentence. You will die. Na lazima tukue na mdomo moja. Rudisha juu nilishawaambia ziko. Tuwape alafu utapanga badai. Ama uwaitishe tukitota kama 10k. Juma wawakolea. Hasa mini kangaliu jamaa. Anaongea nini? Uwelewi. Nikatulia. Wala wa jamaa nyameenda kwa mlango. Wakarudi. Man. Mwona kwa vitu kwa mlango? Atisepti jona vitu kwa mlango. Bas. Wala wa jamaa nyezile vitu sa wakafunguliwa. Yelikuwa subi wakafunguliwa. Wakakuja wamesikia sachi ilikuwa hapo kwangu. Mbaya. Blanks, ni aje, nikamwambia mimi vitu
sioni. Jamaa akasema vitu zisienda bwana. Vitu zitaenda nyimbaki. Aje. Aya aje bwana. Wewe kama unataka do blank sema tukupe do. Utupe vitu ze? Vitu zetu. Na inakuanga hivyo. Kuna majamaa wanakwamia jua amekuokolea mnapewa kama jusimu moja 15k. Kununua hapo ndani. Battery ni 3500. Battery si ya hizi battery za 12V. Tunaongelea si 12V. 12V. Hizo Nokia za kucheza nyoka. Hizo. Ndio 15k. Hey. Sasa wewe hizo simu uko nazo sita. Umeokoa mabattery na machaja, ruara, bangi na kiraiko. Unasema nipeeni hata kama ni 20k. Wanaongea na simu jamaa amecheza pale. Huyu jamaa ametokolea vitu tumpe pesa, unaona? So wanakupea pesa. Sasa jamaa akaendeka kwa hiyo ligi ya mimi nimekwamia zile vitu, nataka pesa bro. Na sina hiyo hizo vitu. Sasa jamaa akaniambia, haijaienda vitu kama hizo, mkosa kuenda kwa mlango. Hizo vitu ziko tu. Ziko. Sasa hata mimi nikaanza kushangaa. Nani amechukua hizo vitu bwana? Kwa jamaa maanza kunoa tu vitu pale, wengine wameanza kutafuta waya. Ule jamaa mwenye unapanga kitu anaanza kuuza, imeanza kutan weird. Akiangalia anaona nusu umekufa, nusu bado uko hai. Nikasema sasa like, Mungu tena wewe. Lakini Mungu aliingilia kati, nikasikia watu wakisema tuko tunakaa nyumba ya juu namba 91. Namba 91 kwa mlango. We. Kabreathe. Nikasema hiyo tutende tuone ni nini. Ni nini hiyo? In charge ndio alitweet. Kwenda huko tukapata vitu zimepelekewa mkubwa, lakini afande wanauliza, wanaita tu mtu mmoja. We, hizo vitu ni za nani? Jamaa anasema the blanks. Haya, mwingine hivyo, mimi nikaitwa. Nikaulizwa hizo vitu ni za nani? Nikaambia afande hizo vitu. Juu mimi kwanza afadhali nikosane na amani na afande kushinda wivu, kushinda wafungwa. Wafungwa. Hata mimi sijazione hizo vitu. Na nataka nizione, ni make sure hizo vitu ndio hizi. Juu huko wajamaa wanataka vitu zao. Nikauliza afande hizo vitu ziko wapi hata mimi nizione? Usizioni. Bro nilipigwa. Unauliza afande vitu. Afande ndio hii ndio mwenyewe vitu. Pigwa pingu. Kapigwa pingu marungu. Bro nilipigwa marungu kama nyoka yenye python imemeza mbuzi. Nilipigwa marungu bwana. Paka mwanaume akilia amepigwa. Ulilia. Nilipiga nduru. Wachana ila kulia, nilipiga nduru. Wananiachilia kidogo. Wanataka wanifunge, kuna design wanakufunga hivi, wanakudunga hivi, alafu wanakupiga kateke, unaanguka. Sasa wanaanza kufungua joints. We. Hey. Bwana mimi walinimaliza. Walinipiga, walinipiga. Hizi vitu ni za nani? Hizi vitu. Naomba mimi sijui hizo vitu, hata sijaziona, sijui vitu gani mnaenda. Nilipigwa tu within 2 minutes kama nimepigwa the whole year. We, ndio mbio. Uwezi ka. Deal. Nikakuwa nimenyoroshwa huku mfupa zimenyoroka wapi? Joints ziko. Niko hivi nimelala sasa chini na sweat. Na sweat bro. Nauliza bwana, kwani hao wengine mwauliza aje? Mimi simgenuza venye mmuliza hao wengine. Hao wengine mwauliza soft, mbona mimi mnanipiga? Mbona venye mmenifanya? Asi mkubwa jela akakuja. Akaambiwa hizo vitu ndio wewe mwenyewe hizo vi. Wewe. Aya mkubwa jela kuja akaniangalia akasema hapana. Sio huyo jamaa. Huyo jamaa isikuwa na marufuku kiasi kama hiyo. Hiyo marufuku ilikuwa na watt meter. Ikiuzwa tu iishe. Maana hiyo kitu yako kama mapua, hii mapua moja inachukua chwani. Wow. Hii mapua nyingine inachukua chwani. Hivyo tu ukichapa hii moja hiyo ni chwani imeisha. Na nikale ka sachet sio na uzanga 15 babuku hii. Ako kamoja kanakupea 5k. Hey. Sasa hujafika kwa kiraiko, hujafika kwa bangi, hujafika kwa masimu. Unaona? So hizo vitu jamaa huyo mkubwa askari aliangalia akasema huyo jamaa anaweza kuwa na mita huyo. Hakuna. Haiwezi. So mimi hata fanya walikuwa amenipiga, niliongea na mkubwa kama nimelala chini, wakaniambia akaambiwa akawaka mkubwa akaambia pelekeni yeye huko. Achana na huyo jamaa. Leteni marufuku hapa mchome. Nikaona hizo simu nikaziona. Sasa unajua hata mimi nilitoka hapo nikitembea. Nimefurahia vitu za wenyewe nimezio. Umeziona. Huko wafungwa wangenipiga marungu nibagishe. Wafungwa wangenipiga mavisu. Mavisu. Nimesema gani nimedeadi nime? Imeenda. So hata nikitoka huko tukaenda tukahamishwa hiyo block wote tukatawanishwa. Asi, nikaambia majamaa, wajamaa wakasikia tu report vitu zenu zimepatikana huko zimechomwa masimu, mavaraiko, manini.
nikauliza majama na venye mkomo nasema sija hizo vitu mimi bwana. Sio na mgeni maliza bure. Eh. Wajamaa, ah jamani walinikuja wakanitibu. Mm. Wakaona dawa wengine wakapuliza huko dawa wamenunua za expensive. Eh. Wafungwa. Eh. Mm. Ah wajamaa wako na madawa kule ndani bwana. Mm. Ah jamaa marufuku wako na pesa. Mm. Wakanipuliza puliza tu na deep heat. Deep heat huku. Mm-hmm. Joints zikapoa wakazitingiza. Mm. Bro nikapoa. Eh. Non. Yes. Yeah. Hapa ni airport bwana. Hapa ni airport. Mabili. Eh. So bro, nikapoa, nikatembea, nikahamishwa kwa hiyo block. Jamaa wajuzi vitu akaniambia usikue na wasiwasi. So hiyo ni experience yenye nilipata huko ndani ndio ni survive. Sababu ukikaa utapigwa maji bro. Sasa utakubali kupigwa maji na wewe ni mwanaume bwana. So eri ni asshole juu hata huko nje nilikuwa naiba nikijua naiba nipigwe risasi nikufe, unaona? Eh, sasa kama sijapigwa risasi huko uwezi malizwa. Sasa unajua kuna seli ya maji na bash. So sikupeleka kwa seli. Mm-hmm. Majamaa waliangalia tu venye amenipiga. Wakajua kijamaa tumekinyanyua mbaya. Achana na hiyo. Mm-hmm. So mimi venye walinipiga hivyo maana wakanifungua marungu waku ni break katikati ya miguu. Mm-hmm. Walicheza na joints. Mm-hmm. Wakadislocate. So ile dip it ilirudisha. Wajamaa wakacheza na joints wakaniambia blanks utatembea. Na in 3 days nilikuwa natembea. Mm-hmm. Wakanipeleka kwa hospitali wakalipa huko nikapigwa mashindano za kutoa maji kwa joints. Zikatoa maji. Mm. Nikakuwa hata joints sasa inaweza jikunja, inaweza rudi. Lakini sasa uwezi ogopa marufuku juu bado una serve sentence. Yeah. No? Bado mimi nimemfungwa kinyongo. Mm-hmm. Sasa hata nikisema sitafanya hizo marufuku nitasurvive aje? Aje. Hiyo pesa ndio najaribu kutumia watu wangu kuinja na ambie kujeni mnitembelee. Eh, kwa sababu just to manage one day in prison. Si rahisi. A lot of grace. Mm-hmm. So nikasema hizi neema hazitakuwa zinakujanga tu daily. Nitaamka nikute nimekufa. Mm-hmm. Wacha saa zingine natuma pesa naambia madhe kujeni na mandugu zangu. Mm-hmm. At least niwaone. Mm-hmm. Wanakuja na waona nasema eh hao ndio mabro bana. Na ulikuwa unatumia pesa ndio wakuje. Eh. Natumia pesa naambia kujeni mnione siku fulani kuna special visiting. Special mkuja hata na chakula tutakula. Mm-hmm. Pamoja, unaona? Mm-hmm. Sasa naangalia watu yangu TV tena wanatoka wanaenda na baki tena na kifungo yangu. Loneliness. Eh. So bro nikahamishwa kwa block nyingine. Mm. Na nikasema sasa sitawaacha kufanya mambo ya marufuku. Mm-hmm. Lakini jamaa kuja akaniambia akaniletea masimu. Mm. Ni charge. Huyo jamaa alikuwa anachajenga masimu alikuwa mjaluo. Akaniambia bwana Blanks vitu zangu. Mm. Search inakujanga. Mm. Hiyo wakati sasa nishapigwa nimepona naendelea na shughuli. Hey, no risk no gain bwana. Mm. Nasema kama no risk no gain, no pain you no pain no gain. Mhm. Nikaendelea na mashughuli. Jamaa akaniambia Blanks unanifichianga. Kumbe jamaa wamekaa kwa jela wako na dau mob. Mm-hmm. Wanafanya maendeleo paka nje wakiwa ndani. We. Lakini mnafanya tu na mkoto class mo? Class moja. Eh. Jamaa kaniambia Blanks bwana ni mwezi mbili saa hii. Mm. Battery na kuleta yango na nichaje. Nikwenda mchajanga ma battery. Nikaacha sasa mambo ya kuzanga marufuku. Mm-hmm. Nikaanza sasa kununua charger, nikanunua charger zangu mbili. Hizo charger sasa mimi nachukua block zote kwa jela. Mm-hmm. Mimi na charge battery. Na charge battery kijayo hiyo ni punch. Mm-hmm. So nikikuwa na battery 10 niko na 5k. Hiyo siku si imeshaingia vizuri. Mm-hmm. Eh. Na ni daily. Na charge za battery daily. Sasa paka niko na zingine zenye mtu anakuja kukomboa. Mhm. Moto ikisha hawa jamaa wao sasa wanakuachoa mambo ya kuachoa mimi sikuwa najua. Eh. Hawa wanakuachoa tuma sijui nini, equity sijui oh. Nasikia tu jamaa mimi wakiona tu blanks battery, leta namba. Tao ya kukomboa ni tao. Ananitumia nampea battery atanipea jio. Mhm. Ah jamaa kananiambia bwana Blanks wewe nataka niwe kwa squad yetu. Mhm. Unajua kuongea English? Hmm. Nikamwambia, "A English kuna mtu mwenye ajui kuongea kweli?" Hapana. Eh, kama English class yetu nilipata B. Hmm. Sasa kwa nini ziongee? Akaniambia, "Eh, unajua? Hebu jaribu kuongea." Nikamwambia, "Oh, hi." Akaniambia, "Sasa jaribu kuongea sasa kama kama madam." Unaweza ongea, unaweza sema, "Hi, I'm Olive Gavins from Canada, I'm looking for a God-fearing partner." Mm-hmm. Kama mama mzungu. Mm. Hebu jaribu nikajaribu. "Hi,
Mm-hmm. I'm Olive Garvins. Currently, I'm in Kenya working as an NGO. Looking for a God fearing Jamaican. Usimalize. Kwanzia leo. Wacha kuchajia watu masimu. Unachajia ngo napata shilingi ngapi? Naambia 1500. Anaambia hiyo si pesa bwana. Tafuta pesa. Hiyo imetosha tu kwa na a lot of money. Hapa prison. Hapa. Kwanza venye unangojea High Court TV na judge, utaitwa ukosa pesa kukusaidia. Unapigwa marungu hapa bure. Ingia kwa zone ya kukuachia, nikambe bro mimi sijakuachia bwana. Akaniambia I will teach you for free. Charge betu sasa wewe kama ni wewe kampuni mabetu zetu tutakuwa tunakupea. Na unaekanga aje? Nikamwambia hiyo pia ni secret yangu, siwezi kukuambia bro. Unaweza niuza. Aya akasema ndio. Ni sawa basi. Jamaa akaniweka kwa ligi ya kukwachu. Hiyo ndio shughuli yangu ya kujua kukwachua ya kwanza. Nikaambiwa waka edit message. Hiyo message imeandikwa hi. I'm Olive Gavins, 32 years old, from Canada. Currently in Kenya, working as a doctor. With an NGO in Lodwar ama Garissa, unaona? Looking for a God-fearing partner. We can have a relationship that can lead to marriage. Marriage. Wow. Alafu hapo wanaweka ni capital. Interested? Call or SMS. Wanaweka namba mbili hapo. Bro, hiyo messages wana forge code. Code wana forge kama 072291 ama 075816. Wanaanza 000, 0001, 0002. Sikienda. Mtu ako na 5,000 messages anataka kutuma. So bro nikaingia kutuma na nito ilivote na tumange zo message bwana. Within 1 hour 5,000 ziko kwa hewa. Within 1 hour 5,000 ziko kwa hewa. 5,000 messages. Na 5,000 messages, utapata watu wajanja kama 3,000. Utapata kama 5,000, nini 1,500 ya wenye wamebaki ni willing but they don't have money. Kwa hawa sasa 500 utapata ni willing. Wako na do. So tulikuwa naongea aje 500. Iyo. Sasa unajua hiyo message Olive Gavins ndio nilikuwa nakuuliza. Ni jina ya mwanamke ama ni mwanaume? Mwanamke. Olive Gavins. Si Olive, Olive Gavins. Olive Gavins. Olive, Olive na Olive. Ni I think ni unisex. Inaweza kuwa ya mwanaume. Hey. Ah, umenimaliza kweli. Umefikiria sana. So inakuanga ya watu sharp. Ni unisex. So wewe mwenye umetuma wakipiga, sasa ukipigwa una receive, unatulia kidogo, unasikia mtu anasema hello, unasema hi yes unaweza kama how are you eh, na ukisikia mtu anasema hello, unamwambia yes oh how are you madam yes I'm good, what is your name, unamwambia I'm Janet Oluoch, 32 I'm 38 years old, yes I've seen your message and I'm very much interested. Unajua madam ameingia. Madam akiingia toboka. Eh, wanaingia both sides. Sasa wewe unakuwa neutral. Unapiga men, unapiga women. Piga men, unapiga women. Tupatie ya woman moja. ya woman. Yenye uliweza paka ikaenda sasa. Ah, niliweza. Niliweza mingi sana. Niliweza ya man, kwanza wanaume bwana wanatumia wanawake pesa. First warning ni wata kuoni wa jamaa. Wenye wanaonanga tu kusend money kwa women. Unaona? Wanafikiria you are winning love. You cannot win love with money. Hiyo ni uongo. Sure. So, money, muta kuambia money na win love, ni money si wewe. Si wewe. But if you want to win a lover, wewe ndio utawin, si pesa yako. Lakini ukiona pesa yako imewin, si wewe ni pesa. Hiyo pesa ikiisha, hiyo love inaisha. Yeah. So wanaume bwana wanatuma pesa. Kuna mkisi bwana alituma pesa bwana na alikuwa driver wa trailer. Alikuwa na 42 years. Na ameendesha trailer muda mrefu. So akapata a God-fearing lady from Canada. Wewe sasa. Olive Gavins mimi sasa. Nimeiva niko na njaa juu wakati vile hiyo call ilikuwa. Wakati niliingia. Kwa hiyo kazi, huyo ndiye alikuwa mteja wa kwanza. Nikapiga akapiga. Kwanza kabla nijue ati nafani nyamaze, ilikuwa inachukanga tu mtu akipiga. Ananiambia receive simu bwana, receive. So you know the introduction. Mingine unaendelea. Sasa
Hello? Hello? Ni mwanaume. Sasa wacha ufalenda kama dem. Hello? Yeah. Ah, uyu jamaa amesikia sauti mbili? Sauti mbili. Anaenda. So kabla nijue hivyo niliambiwa una receive simu na nyamaza kwanza. Mm-hmm. Unasikia? Hello. Yes. How are you? No hurry. Fastly. Tume redeem minutes za Airtel bro. Tuko na 60 minutes 1 hour. 24 hours. How are you? Yeah, this is Olive Gavins you're talking to. Who am I talking to? Yeah, this is Mr. Bob Shakwila. Yes. Why are you calling? No, I've seen I've received a text I think from this this number that you are looking for a God-fearing man here in Kenya. Yeah, of course. Oh, sorry. Are you interested? Of course, I'm interested. How old are you? Me, I'm 42. Currently, where do you stay? I'm in Nairobi. What are you doing for a living? Me. I'm just a driver. Oh, a driver. Yeah, that's no problem. Me, I'm in Lodwa. Currently, I'm working as a doctor by professional. I think on a free time, I'm gonna call you. We talk more much abroad with each other. Yeah, okay, my dear. Ashaanza kunita my dear. Okay, my dear. Okay, thank you. I'll call you. Okay, save my number, Olive Gavins. Okay. Okay. Wajama kaniambia blanks. Ndio hivyo unangojanga nini wewe? Deal. Unangojanga nini wewe? Sasa yakaniambia siku nyingine natuma pesa ndio utajua ni mtu wako. Na unajua ulikuwa tuko tumeregister paka line ya Safaricom ya Olive Gavins. Wow. Jamaa ananiambia huyu jamaa anafanya kazi gani? Ati ni dere. Achana huyo. Huyo acha tuende venye atakuja. Lakini kuna venye wanapatanga mteja wanamsukumia punch. Kuna mwingine walimsukumia punch. Alikuwa director Mombasa wa transport za Mombasa Port. Huyo buda alikuwa na 58 years. Mimi nilikuwa na 36 years. Eh, buda alikuwa ananitumianga nikamtumia hiyo siku tu ya kwanza nikamwaliongea naye nikamwambia, "Oh, that's very nice to have a mature man." I was looking in fact, I wanted a mature man. You know, these people have not matured that. They're not faithful. Yeah. How did you come to know? No. You know, an older person is so much mature. So, thank you. I thank God to meet such a man like you. Alafu nikamtumia punch. I've sent you 500 shillings just for lunch. Yeah, get water. Kwanzia kesho yake, alikuwa ananitumia. Nilimwambianga jioni yake. No, I'm having critical with the voucher. Here in Lodwa, there's no vouchers around, and I don't have a Safaricom line, so I'm having a challenge with voucher. Akaniambia, baby, I'll cut it for you. Daily, 1,000 ilikuwa inaingia. Daily, 1,000 inaingia. Ndani. Ya voucher, nikizi fill tu hizo voucher hivi. Nikifill tu hizo voucher hivi. 1,000 credit. Airtel nasambaza ofisi yote yenye tulikuwa nayo. 100 una redeem minutes. 100 una redeem minutes bro, tulikuwa tunaongea mpaka unakunywa maji. Kuna maziwa wagonjwa wetu wanaleta wangu huko ndani. Hawakunywi. Sisi venye tumeongea sana hapa. No. Alafu bro, venye maisha ni ngumu hapa nje saa hii. Maisha ni ngumu hapa nje. Sasa huyo jamaa alikuwa anaekanga 1,000. Bro, huyo jamaa alitupea pesa paka nika apply high court. Jamaa unajua sasa unamwambia, "Darling, I'll be traveling to come and meet you. I don't know when will you be available." Anakuambia, "On a Saturday, Sunday." Anamwambia, "Even me, I'm just available from Saturday to Sunday. Can it work?" Anakuambia, yeah, I don't think if there's a problem. Let us make it on Sunday. Okay. Sasa Saturday, nampigia saa 10 usiku. Hello, I've started my journey.
yeah, I'm on a high speed. Yeah, I'm driving a Range Rover. Yes, I'll call once approaching Mombasa, okay? Oh, okay, baby, drive safely, okay? Okay. You, Ninin? Yeah, upepo. Upepo. Speed. Mm-hmm. Bro, nikafika kwa mali nikaishiwa mafuta. Mm. Nikamwambia, darling, I have refuel here. 22,000 Kenya money. And I'm trying to pay using my ABL MasterCard. Mm-hmm. Imagine the guy here is talking a lot of Swahili. I don't know what is he talking to. What's the meaning of the... Can you talk to him? Mm. Oh, okay, okay. Give him. Mm. Hello. Yes, hello. Habari yako, mzuri sana. Nini mbaya na madam? Madam, shidake ni kidogo. Nimemwekea mafuta 22,000 na analipa na kadi. Mm. Na hii kadi, hapa mali tuko... Kadi yake ni international. Hmm. Anatumia Stanbic Bank. Na Stanbic Bank, kadi zake ni international. Paka afika kwa capital city kama Mombasa, Nairobi, Thika, ndia aneza access hizo, machines zikuwe zineza muswapia. Yetu hapa ni local. So, ya ana local za equity, cooperative, ndio tuko nazo hapa. Ya ana hizo. Na kamambia ilipe na pesa ya Kenya. Kumbe ana pesa ya Kenya. Hasa hata mimi nimeshindwa nitamsaidia. Na mwambia, na mwongelesha Kiswahili, madam haelewi Kiswahili bwana. Sijui, oh, ni hivyo tu eh. Kwa hivyo nikikutumia ni, hakuna shida. Hakuna shida. Sawa, mpee simu. Hello. Yeah, have you talked to the guy? Yeah, the problem is just only 22,000 money. You don't have cash, Kenya shillings? Yeah, I don't have. Imagine, I was depending on my ABL MasterCard. Okay, let me send to, or I send to you, send to him. Mm-hmm. No, there's no problem. The way, both we can do, send to him or send to me. Mm-hmm. Akatuma, kwa line yangu. Nimetuma 22,000. Yeah, I'm at 25,000. Where? Baby, I've sent you the money there. Yeah, I have sent. Let me find the money, then I continue the journey. Thank you, darling. God bless you so much. Okay, darling. Okay. Niko wapo bwana ni maangaliliwa na wajamaa. Wajamaa wanaangalia tu visukuru. Ukisikia tu benja, unasikia ni mafande wanakuja. Sasa ni simu zieko, kuna jamaa kuchukua simu wanazificha zinaisha. Eh. Wajamaa wanasundanga masimu, wanasunda mbio mbio wanakuta simu ile yako hakuna. Hata afande atafute na ilikuwa on. Kidogo kidogo utapewa. Sasa ule jamaa akatuma 25,000 kwa ile line ya Olive Gavins. Akaona Olive Gavins na ndio tulikuwa tumemtumianga punch ile siku. Bro. Hey. Ule jamaa alikuwa mjaka. Kuona tu 25,000 imeingia kwa Olive Gavins, wajamaa na sisi first star wakatoa. Wakaniambia bro umepata ndama. Maisha yako imechange. Hiyo 25,000 ni siku ngapi hizo? Tano. Umefanya mara moja. Na sasa leo hiyo ndio ndama. Bro, hata si kutoka hapo. Nilikuwa nampigia tu hapo. Siku maliza hata nikaendelea tena. Hapo hapo nikamwambia gari kumbe sijui imetoka gear load imepiga mashimo sana. Nini fuel pump imekatika. Do you know how much it cost a Range Rover's fuel pump? 48,000 bro. Alituma. Anatuma, anajua yeye ni mtu wa magari. Eh, tunagugu tunakuta kumbe Range Rover nyingine iko inatoka 86,000 fuel pump yake. Eh, jamaa alituma pesa bro. Short, mambo yangu ikaanza kuwa sawa. Sasa unajua yule jamaa mwenye alikuwa ananifunza? Tulibiwa jamaa like 800. That one day, see ati nini. Unajua mpesa inatumanga 120, unajua? Sasa akatuma ikajao alituma kwanza yake ikafika 120 wakati hiyo sasa inajua maongeza ni 300 hiyo wakati ilikuwa 120 ikituma 120 ikiingia tena taka 25 hours iishe ndio tume ingine so bro nikakuta nimeingia kwa situation ya kukwachua unakwachua na kwachua mbaya sana huyo jamaa anaenda ana deposit pesa kwa hiyo namba sasa si atume deposit. Are you okay? Ilikuanga tu hivyo. Na ni process bro. Process ya kuenda hapo, kutoka hapo kwa mechanic, uende ushikwe na traffic, kutoka ushikwe na traffic, uende sijui kwa bank. Na mtu anatuma tu pesa. Ashaona si, kuna hope. Kuna hope hapo yenye unamwambianga anaona hapa ni hope inakuja. Mzungu. So mzungu akona shida kidogo na kitu ya kwanza venye ali understand tu mara ya kwanza ati
huyu jamaa ana pesa ya Kenya, akaanza kukusaidia, atakusaidia mpaka mwisho. Atakusaidia mpaka ufike kwa bank, akutumia account number, umutumie pesa, hasa yeye aambiwe alipia activational pin. Kulipia hiyo pia bado ni pesa. So unakuta umechapa mtu left right. Kuna mwenye tulibianga tulimwibianga kama 6 million. Sasa hata tuko tunachukua pesa tukiwa ndani, kwa jamaa anatuma maajenda wao kwa anachukua pesa. Lakini huyo jamaa alikuwa sama mtoto wa tajiri. Kwa sababu alisema from the first day nilireceive hiyo message nilijua huyo jamaa ni a prisoner. Sasa wakati tumemwibia paka, unajua sasa zinaishanga. Wakati ziliisha, kila kitu ikaisha. Akili hakuna ingine kufikiria venye tutamwibia. Jamaa akasema bwana muendelee. Na alikuwa anatuma tu. Any amount mnasema. Akatuambia bwana, you guys although you are in prison but you are muko very sharp. Mali tu nimeona muko poor. Ni kwa amount. Amount muko very poor. How can you ask someone 20,000? So once in a 400. Sasa jamaa alituambia siku ya kwanza tumekianza kuniibia nilijua nyinyi ni waizi na mko ndani ya jela. Nikasema acha ni wasupport. Lakini wacha niwaambie, hata kwa drum yangu ya maji 500 ml ni kikombe moja mmechota. Ni kikombe moja mmechota hiyo pesa. Na sasa hiyo sisi akili imeisha. Tunahesabu 6M watu wamekula pesa huku nje, huko ndani wafungo tumechanganyikiwa paka wa jamaa. Kuna watu wafai kupewa pesa. Paka wa jamaa kwanza kupata sasa kuimport unga. Iingie kwa prison. Wanaanza kuimport unga inaingia. Unga ikianza kuingia jamaa anaanza jua ikiwaka hivi jamaa waka hivi jamaa inaanza kuchamuka. Anaanza kulewa times 2. Unaona? Which means pesa mingi pia si mzuri. Wa jamaa tulipata pesa, jamaa akasema nimewafuatilia tu mko sawa but mnaweza pata mtu kama mimi. Na kuitisha amount, mnaitisha ni pesa kidogo. Pesa kidogo sana. Try to hire you. So bro, nili survive hivyo ndani ya jela. Nikakuta mambo inaenda, inaanza kuwa asubuhi. Hata ndio huyo tu jamaa ndio tulipiganga. Mimi nika jamaa mwingine akuja akanifungua macho akaniambia, Billy usikue kama hao wengine. Hao wengine hawana koti yoyote. Wewe uko na koti. Look for a lawyer. Nikamwambia mimi sasa lawyer nitamtoa hapa hapa ndani ya jela. Si nitapata lawyer mwingine atakuja kuniibia venye mimi naibia watu. None. So nika akanitafutia lawyer wake. Nikamtumia 200,000. Hiyo ni ya kutoa tu file law court. Aleta high court. Asa fanya aleta high court, akasa akanilipisha kunifanyia hiyo case. Hii 200,000 umeundia ndani ya prison. Sasa hiyo file yangu ndio aendelea nataka another 300. Nikamwambia no, kiatu inafinya mimi. I'm enough to face the judge. Then what you can do? Naona. So let me face the judge, I and I. Mimi mwenyewe, I am whom I am. Acha mimi nifuate judge mwenyewe. Nione, atanisaidia aje. Wewe nimeshukuru sana kunifikisha file high court. Na nikaitwa. That was on 2018. Na nikaitwa. So ndio nikaenda nikashughulikia mambo yangu ya file. So hapo mambo ya kukochua, tulikochua design mingi. Kuna kukochua ingine ya Equitel. Ile una kuna ya Safaricom. Unajua naonanga Safaricom wakisema sijui utapeli. Hizo links wanafaa tafute mtu kama mimi. Wanaweka platform niambie wananchi hizo links venye zinaibi wangu za Safaricom. Unaambiwa eh hey, hello huyu ni customer care. Unajua venye customer care anaongeanga. First thing anajintroduce. Second thing anakupea nafasi ujintroduce. Alafu sasa yeye akikuja part ukishatujintroduce uko kwa mchezo. Nikupigie nikwambie hello. Yeah, this is Mr. Billis Masomala calling you from Safaricom customer care. Who am I talking to? Unasema you are talking to Bob. Sasa unajua hapo umeshakubali. Conversation.
Bob, you've won the kuna vitu umeshiriki ndani na umeshinda 300,000 na utakuwa unatumia hiyo pesa. Nilikuwa nataka nikwambie tu immediately saa hizi. Umetumia leo kwa safari kwa muda gani? Nasema nimetumia mwaka moja na nusu. Watu kuanzia mwaka moja wanapewa zawadi. Na saa hizi tunasherehekea miaka kadhaa ya Safaricom. So wewe saa hizi umeshinda 300,000. I just want to tell you on how you will activate your money ikuwe kwa your account. Yeah. Umeangalia? Unasema sijaangalia. Okay, wacha nikate simu. In 1 minute, I'll be back to you. First, confirm kama pesa imeingia. No. So, unaenda kwa simu, anakata alafu unaenda kwa simu. Una confirm. Unakuta kuna message. Unajua nikikutumia pesa alafu ni inaniletea, you are sending money to fulani na cancel. Unaona? So, nakwambia, hiyo message bigende kuedit na edit jina zako za mpesa. So ukipata unasema nimeona lakini nimeangalia balance I reflect. Anakuambia yeah. So that's why I called you. I want to activate your money into your account so that you can use it. Kuna simu nyingine unaweza pata hapo kando. Unamwambia unajua kuna venye unaweza shinda pesa na ukoe una mali penye utapata simu nyingine. Unasema haraka yeah. Just 1 minute. Mama, leta simu kidogo. Mama kwako anakupea simu ama bro yako. Anambia so nataka nipige kwa hiyo namba ndio ni hii mwenye uko nayo yenye imeshinda. Ni kuonesha venye utaactivate your pesa kwa account yako. So ni flash na hiyo namba nyingine nikupigie. Na wakati hiyo kuna namba za you. Unajua hiyo you network you telecom, yeah. 07 02 because inaanza na 02. Hey bro, kabla hujajua namba Safaricom ni gani, bro, ukionaga tu 02 02 000. Hey bwana, wajamaa wanachukua naambiwa hii ni customer care Safaricom desk. Ana receive anajua ni Safaricom customer care. So wakati ana flash na hii anapigiwa, anaeka yuko masikio, anaambiwa sasa enda kwa M-Pesa. Anaenda kwa M-Pesa. Enda hapo kwa send money. Umefanya kwa M-Pesa, imekuletea nini? Mwenyewe unasoma tu options za simu yako. Nasema imeleta send money, withdraw, buy, nini. Anakuambia enda hapo, nataka tu withdraw kwa account yetu, kuja kwa account yako. Enda kwa withdraw. Enda kwa withdraw. Imekuletea nini? Unasema imeletea from agent, from ATM. Sasa kutoka kwa agent, enda kwa ATM. Unaona? So Safaricom hizi vitu natakanga platform ni chanue wa Kenya. Ya kwamba hizo njia zote sisi tumefanya tukiwa jela. Na ni wafungwa. Unaona? Kuna venye unaambiwa sisi ni watu wa Kenya Power. So ndio ilikuwa nasema hapo ndio tuko tunakwachuanga hiyo design tukisurvive. Ndio ni kitu ndio ilinifanya nikatoka Naivasha. Nikaenda back to Eldoret. Unaona? So Eldoret nayo ni tofauti. Nikaenda nikapunguziwa miaka. Lakini kulima, bro, nikapelekwa kwa kulima. Nimelima sana na viboko. Unalima unapigwa viboko. Unalima ukifika mahali ndo ya uji iko ndio utapewa uji. Wanaekanga ndo ya uji mbele. Hapo ni Kapenguria sasa. Nakwambia nimetembezwa sana. Experience nimepata mingi na paka kuna wimbo yenye nimesema inasema nimetoka mbali mbali na nyumbani. Nimeona mengi ya kustaabisha. Nimeona machache ya kurekebisha. That's why I say crime never pay yo. Sure. Kakamega, nikifika Kakamega hivi nimeapply nikafika cho Kakamega. Nitulie huko. At least nilime hizo mashamba za shamakoro hapo, za jela hapo. Bwana sikukaa huko. Kakamega wanapiga sasa si ile ya kuachua ya nini ya mzungu ama ya Equity ama ya Safaricom ama ya Rudisha. Huko ni OLX. OLX bro, nilipiga OLX moja kapata 30,000. Hiyo unauzia mtu kitu alafu unauzia kitu yenye hakuna kwa OLX. Hasa kufika Kakamega, stara Kakamega nayo ni tofauti. So unajua nilikuwa Kakamega 2018 ikiisha mwezi wa 11. 2018 mwezi wa 11. So huko experience yako nayo ni tofauti bro. Huko sasa nikasikia watu wanaendanga kuona welfare. Ilikuwa weekend. Welfare ilikuwa tunaenda na mama anakuja anasema mko sawa? Anambia tuko sawa. Unajua hiyo 2011 mpaka 2018 kitu kinaitwa vagina hujaiona. Ulisema no sex. No.
unless unaenda kwa zile illegal. Eh, kuna ile wanasema mbonyoto. Unaelewa mbonyoto? Haya, kuna ile yenye una have sex. Mimi niliomba Mungu acha mimi nikwenge na have sex kama nimelala. Na maliza tu kama nimelala na Mungu anakuta nimefanya mbwaki, unaona? Lakini kuna wajamaa wanapiga mbonyoto. Mbonyoto nadhani ndio wanasema masturbation. Punyeto, punyeto. Oh, ndio punyeto. Hiyo. Huyo sasa hataki kwenda kuinamisha mwanamume mwingine. Kuna mwenye anainamisha mwanamume mwingine. Sababu sasa sex, sababu sasa sex original hakuna bro. Lakini Naivasha nini Kakamega ndio niliona welfare. Tukienda huko welfare alinifurahisha sana. Lakini tukikuwa na maskari kama hao pia ni wazuri. Mwanifanya nini? Askari anakuambia ni mama amekomaa tu vizuri. Watoto wangu na ndugu zangu habari zenu? Mzuri. Mmelala poa? Poa. Haya acha nichukue hesabu kwanza. Anachukua hesabu. Oh. 34 pengine ni kasel kawadi ka 34 people. Mwenye ako na shida? Oh, sijui leo tunaomba tuone welfare. Niko. Hizo shughuli zote za welfare tutamaliza lini? Namaliza leo. Sawa. Wewe kama unataka kuona welfare. Afande Kiptumwe. Chukua majina wenye unataka kuona welfare. Ndio tuwapange waone welfare leo wamaliziwe. Wikendi ni kwenda kulima shamba. Ni sawa. Haya majina mpeane. Nenda hivi. Sasa jamaa kanaambia utaenda kuona welfare. Nikamwambia mimi welfare naenda kumsaidia na nini sasa? Welfare ni muone anisaidie na nini? Mimi si nipige simu hapa ni tumane masabuni zangu niletewe. Welfare mimi bado tunapiganga masimu. Jamaa kanaambia welfare bro mimi naenda kumuona. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia bro welfare huyu mama ndio welfare original. Aje. Huyu mama atakuonesha burungo. Burungo nyo ujaona miaka yote umekaa kwa jela utaona. Utaona. Kaambia burungo unajua mimi najuanga burungo ni private. Hey, sema ai. Unaonea wapi? Hapo kwa ofisi. Unajua jela na, ya Kakamega ni kidogo. Hizi ni cells hafungwa hivi opposite ndio ofisi sijui ya mkubwa nini welfare office hapo. Alafu kwa main gate ndio kuna ofisi ya DO. Kako kwa barabara. Kwa roundabout hapo. Sasa ni kadogo. Na ni main. Main juu inabeba watu ya kondemu pia wako hapo. Jamaa akaniambia kama anaona ananidanganya. Nikamwambia sio unamaanisha unaenda kuona wewe ukiwa tuna 3500. 15 minutes unaenda kuona kio. Sasa mimi nikaanza kuimagine. Sana niko na nimechapa katati kako hapa katati. Nikaona kujua nimechapa kwa Rolex 30. Sasa akaniambia usijali. Wewe uko na haja nikulipie. Situnaenda kuona. Yeye bwana wamekaa wiki ndio ishe. Unajua nakujanga tu weekend peke yake. Wewe mama avaangi longi akikuja kwa kazi. Kuna zile skirt za maskari. Hiyo tu ndio amevaa. Alafu unajua amejaa huko. Alafu kinena naye imefanya nini? Imeshona. So wewe unaingia hivi afanda kwa mlango hapo. Sema shida yako. Kwa nataka unipigie watu wa nyumbani. Haya lete namba. Tip anachukua namba. Anapiga roo inaingia. Ukitaka kuongea na watu wako anakuambia haya waambie akupigie. Naambia wanakupigia. Kuna watu wenye wanaenda kupigiwa hivyo. Unaona? Na kuna watu wenye wanaenda kuzoom cinema. Wanaenda kuzoom matunda ya nililetea Adam shida. Sasa pale mimi nika jamaa kanipea 1500 nini 3500 akaniambia wewe enda mdunge hii mwambie namba ya simu ndio hii. Ni dialia. Akifungua TV ni 3500 atakudialia simu. Utaongea direct na atakuonesha atakuzumia. So mimi nikaenda nikalipa 3500 pale nikamwambia hii namba nipigie mtu yangu. Tukampea. Kumpea akadial. Sasa anadialia watu wangu. Anadial akasema madhe mimi niko Kakamega naomba mkuje mnione. Mnione. Alafu kuna simu nini sabuni, tishu, vitu kama hizo. Sawa ngakata. Mimi nataka kuendelea kuzoom juu. Ashaanza kuzoom. Anaanza na acute angle, anaendelea kielekea 90 degrees, unaona 90 degrees. Sasa kuna shida nyingine naweza kukusaidia. Mama anakaa meza iko hapo.
wewe unakaa hapa kwa kiti, mm-hmm. ukizoom huku, mm. unaona mali direct. Na wewe ni DO. Eh, wewe ni mawe mbili. Mhm. Wewe ni mawe mbili. DO ni wanasema mianga prison. Mhm. Sasa mawe mbili, DO ni mwenye amesomea siku kwa jela. Mm-hmm. Anaweza kuwa mawe tatu, anaweza kuwa mawe mbili, hivyo unaona? So huyo ndio weekend ni yake. Yeye ndio DO wa jela hapo. Sasa ana pona tu miguu kidogo hivi. Eh, ulikuwa unasema shida yako nyingine ni gani yenye tunaweza tatua? Alsas hivi. Eh, afande, alsas Alsas niko nazo mingi alafu una karibia tu kidogo unaona walai. Ndio kimama. Mstuni. Unaona mstuni. Anakuuliza gukwenyele anini hivi. Atrepasia. Hey. Mara moja ama utashtuka. Namwambia toa pasia pana. Mm-hmm. Si ni 35 umempea. Mm. Eh, akikutolea pasia utaona sana. Mm-hmm. Anakutolea pasia unaona nini imekasirika hapo kwa mstuni ina ime, hey, unamwambia hey. Sawa. Acha mimi niende utoe damu kisha. Sawa. Mimi nimeshukuru. Welfare si utanipigia watu wangu kesho. Wow. Nilitoka hapo Bananman, nimejikuna masikio nikasema yenyewe tulikosea. Tulikosea sana kufanya makosa na kufungwa na kuwekwa kando na mwanamke. Kumbe jela mwanaume ni kuwekwa mbali na mwanamke. Mbali na mwanamke. Bro nika enjoy. Lakini kumbe kesho yake Monday, niko kwa gari ya kwenda Kapenguri. So kumbe anaonesha anga hivyo, alafu ukifika K15K anakuandikia district. Mhm. Wewe unaenda hospitali kesho yake Monday district. Sasa DO mwenye ataingia asubuhi Monday, anakuta district au utakwenda kwa district. Wewe ukienda district unaenda unapeana anakupea nguo. Unaogelea kumaliza kuogelea. Eh. Protective but. Mhm. Eh. Una hema, uwezi kaa hapo muda mrefu juu mfungo umekula nini ya maana? Hakuna kitu umekula ya maana. Unaanza tu kuhema hapo dakika kidogo, umemaliza una hema tena kidogo, umemaliza. Kwa sababu wewe bodai. Wewe bodai, kwa kakamega. Eh. No na kuzidi Laura. Anamwambia mimi bwana nimeridhika bwana. Anakuambia sawa watu kama wewe wa connect kwa welfare sawa. Je wewe bwana? Eh wewe. Na ni kama ningeendelea kuona ningeenda ta district. Lakini sasa mimi sikufika district. Mimi nilizoom tu hiyo nikaona yenyewe vitu kama hizo yenyewe tukinyimwa ndio kifungo inakuwa mbaya. So bro nikisema nime experience a lot, nimeona hell on earth. Yeah. Watu walikuwa wanauana paka Naivasha. Mm-hmm. Eh. Watu wanauana. It's an experience and a half. Eh. Asante sana kuja kwenye show. Sasa unafanya kazi gani sasa hizi after all this? Bwana na struggle. Unajua kitu mbaya yenye wafungo tuko nayo tukiachiliwa, society hatukubali. Kitu ya pili kupata kazi kama wewe ulikuwa mfungwa ama good conduct ni ngumu. Ngumu. So hata kazi kupatikana ni shida. Nakwambia saa hizi kama si kurekebika, nikileta zile skills za kuiba na simu hapa. Kama saa hii niko na miezi 3. Nyumba ya 4500 sijalipa. Utasaidika. Najaribu kuangalia tu venye na hustle huku. Kazi za mjengo hata ukienda wanakuambia wewe. Huyu naye ni mgani? Huyu hatumjui. Sasa kitambokae pale ujulikane ni shida bro. Shida. So tuna hustle tu. Kuna mambo venye itakuwa. Lakini tunajua Mungu naye akishakurekebishia njia atakupa pia na ugali. Kweli kabisa. Mtu wako hapa amefurahia sana part 1, part 2 amejifunza, angetaka akufikie, akusupport, atakupata kwa namba gani ya simu? By the way, nitazashukuru sana nikipata support. Mambo unajua ukikosa kukua sawa unazarudi tena kwa uhalifu. Na tutaki mambo ya uhalifu tena. Yeah. Namba yangu ukitaka kunisupport ni 0742 83 64 24. Majina ni Bilismas Omala. Omala, utampata kwa kia mimi mwenyewe. Mtu aliuliza wewe ni yule Omala wa radio. Ah, mimi nataka radio sana. Nipeleke mafunzo lakini mimi sio yule wa radio. Sawa. God bless you guys and keep it locked at Bob Shakwila Show. You asked for this and we brought it for you. Bye. God bless you.